kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye za maisha yetu ya Ukristo, kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye za maisha yetu ya Ukristo, ya kesho tung'ang'anie ufalme. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza. Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye za maisha yetu ya Ukristo, ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye za maisha yetu ya Ukristo, ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye za maisha yetu ya Ukristo, ya kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza.
sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye yafa maisha yetu ya Ukristo haya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kinachukua wapendwa wetu, tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa. Tumiakia tigang'ariganio Morisha Joseph Nyanumba aiche asogoto igorere kefungo
elinde tumanya kwenda chizi. Pia mano Malaysia, karibu sana. Pia mano karibu sana. Baribara se para, baribara se ichukua jato sanga sote kiare familia Muranga ya Ikira. Wana ya kumore kari ntoko manyengi mure kamo. Karibu sana ase musangireka. Kivaga eliao Malaysia. Mbuya mano Malaysia sengenjo yeli bebaga. Naende nabanda kitako yiraneliya baribare para anyagwa icha amatanga ninchuga iga elinde tigato sabe asengenjo yokoligereria marikama jenu omuya tata nyasawo ito nande ne jinga gijinde jingi ya to kuirana limbuya mono asengenjo gwatwanjeire abaturi moyo twaigireri tukoria rero nyasawo ito bono ni gwaturu muyogo monene asengenjo y'omwana ito yoroire nyasawo ito twamanyira yakerare ngegosira kwamanyite torengo mu basukano bono tokonye otoye kisemino bong'ainia garutora jako musangirikano naende goike garutora oraere obuya bwabo bororekane naende togendere gukoirana ring'ambi ya mono nakwo gosaba gwaito goetera seritari ya Kristo yoro motorio ito amen. Mbuya mono onyotangie kwaya yarenga nabanata Kenya go prepare asengenjo mbwataringana ngo kwanera likogenda no gotera kwabo ekaroto koligereria segetabu kia Mark Maliko 15 nemo ekefungo kiaye kieri tangani goika no ntagete go kwanera ina batatu bakogenda soboina maiti montana okeigora ogenso mere mongere maiki iyo bakogenda soboina kora Yesu asabegetwe baiga kwegesa batu koya kamambe chuni lituko lilitanga liye chuma bakagenda asoboina elioba likoroka bagateba ni barabwa ase barabwo ndingoranya ale gotogira dirige na liria korwa ase egesieri kyoboina karatigera igo Malaysia bona bangina aba batatu twasomerwa ase ng'enjo y'obwanchani obonene oyo mwabo otimokirokoro ku Yesu okure otindekirwe obekirwe soboina ase amatuka atatu barengere iringa ase ng'enjo y'obwanchani boria obonene inkitoranyare komokorera twatebigwa abo isatu bakagora amaguta y'amanukato arenga ayerigo rinene bagokigwaka monto kioko monto kioyo oyo kwete getondo bono njira kogenda ko bakogenda walikuwa na swali bareko na kobora ni kuagachia ebarabangina boka nobo inari asiesa atindege tu abegetu liarenge bogeka nigo bako na kobora ninga lige na liria isona lita problem babwa to inoro mochando ingogo chikototigereria elinde tokore gento kieke tosobo inaime tomuaka maguta bono gochinsekero gosoma marikayo bago ikororo bakanyora lige na riri atigerigu bagasobo inaime ekero bago ikasobo ina ogokumi okonene ba expected konyora Yesu inga lige liatigerigu bono Yesu litugatagetene nere tokonyora erinde tomuaka maguta ase amagoro buna bamineti bakonyora aroro omomura omorisia inye verse 4 omomura obegete chianga chinda bunga kiako batebia goika bagachia koligereria bakarora liria liatigerigwe gendanse
riatigeriwe nigo riarenge rinene mono. Soma inye. Sano bagasoa oboine ime Isana. bakarora omomura oikaransete ensemo yokorio Weboetie yange. bagaichana ere akabatebia timoichana Yesu Monasareti mokorigia oria obambetwe obokire tari aiga digereria ase bamobegete Ari ororo. Bono abangina batatu riri bagoka bagosobo inaime bakonyora omomura ribaga ba expected konyora Yesu bakanyora omomuro isara kachindabu oko batebia timoichana na manyiro imokorigia lakini tari aiga obokire ochire rari omorisia galiri obokire ochire galiri. Bono bagaichana gochinse omorisia korende genda matebia aboroki baye na Petro ng'a obatanganire kogenda Galili awo nao moramorore buna abatebeti. Bono akabatebi ng'a obatanganeire kogenda Galili onye mutagete komorora no murakore gento kiekeiga nao muramorore buna abatebeti. Bono njira kogenda etogotebi ng'a kobare njira kogenda Galili ebare no moichano na baumira muntu tibatageti kokora gento kieke komotebi ekibarorire lakini gochinsekero togotebigwa mbachiete bakaumirana na Yesu walifurahi na yeye bakagoka gochinsekero togosoma marikayo bakagoka na Yesu bagachengamo asoboamo. Bono nkintagete kobwekaniri ng'aneri omwana otimokiraria na bontagete gotebia abaibori bomwana oyo minto morang'a ng'a ekerekemo omwana ori it is like igaraire ale next room totari go communicate na nere by this time lakini bono ntagete kobatebi ng'a ekerekemo nkoumera na tore no omwana ori ominto erinde tochenge asoboamo ntogoteba amina ase igo muna abakristo ekero tokorigereria mariko ase getabu kia Ayubu 14 nabo kegototebi buya ng'a mwanya bantu koiboru na omokungu omatuka ng'a kiang'ania na meng'e bono nonye tokoba nomoichano ase eng'encho y'obwanchani tomenyete amo buya lakini konyora ng'otomisiri for all this time mpaka rituka eri riokobokigwa. Bono buna abantu naende buna abamwabo nabere ng'a nabo tokoba nomoichano nabo togokumia lakini nande tokoira na ase amariko buna ase getabu kiari kia Abatesaloniki nabo kegototebi ng'a titoba buna abantu batari nogosemeria ase eng'encho yabarabi aba yabari bararire. Igo ntagete gotebia oyo minto morang'a nomong'ina ne familia ngimatilachi ng'a tiga totware ogosemeria toichane tokumi lakini totware ogosemeri ng'a ekerekemo nkoumire na tore no omwana oria erinde tochenge ase oboamo. Igo bono nabo ntagete totebani twins buna abana ba Nyasaye ekero ring'ana buna eriga riatonyorire ria makweri naba bande bagocha batebe pole onde nabagocha kwana gento gete onde nabatebi onye mwamanyete mokore iga mogende gosenchera maate lakini tiga totebani iga amakweri Nyasaye ekera atunge to omonto etogotebigu ng'a onde taiyo atamanyeti orogendo rwaye ase entu nabo togoteba nomobasukano ilikuwa hivi na hivi tungejua tungefanya hivi na hivi lakini ngeri togotebigu buna abana ba Nyasaye amakweri ririachagete na intu tokaragererigwa bono tiga tumanyerana totebani intu ase intu ng'a amakweri naro nonya gocha nekerundo nobororo bonene lakini totwara ogosemeri ng'a amakweri aro naro
na kigekogera togoteanga Nyasaye tikiarenge gento kia mubasukano gokia asare ere ekere bihiga byonsi byarenge gokorekana yeye alikuwa anajua igolende buna abantu mune family abaibori abamwa baba sokoro nabangina koro nabo tutagete goteba ni twensinga aso boamo tiga twegene nga amakweli alialaniwa akabekwa ase oboiko bwense igo nechira chigendrete goikirana. We don't know mambi ningo na bakonyora njoyo gokwana aiga ninje mambi ase igo tigatoba baremereria amarika itigase niwe wetera seritaria ya Kristo motorio ito. Amen. Tiganza basinge njoyo gokora omuya tata Nyasaye ito watokonyire twarigereire marika machano atwamanyire bitambo kero binde mitigarete korwa bona gokia motu Nyasaye ikatwakorire nyangie ya nyenene twayebekira sama okaho Nyasaye ito noe nabaraye kero baraye bwa ukwana twasabira bonna bwa ubarorekane na kusaba goito goetera serikali ya Kristo motorio ito. Amen. Biaman. Asante sana. Bono ngocha tore sempi ya mano asenge chamarande amaya. Bono nafasi kwaya kutoka Kontanchi. Karibu kwa mwimbo mmoja. Karibu sana kwa haraka tu kwa maana tunakimbiza na masaa. Kwaya kitoka Yontanchi Chweli akuche kwa neno moja tu kwa maombi. Chweli kananga. Abantu bare mochimata lia nyorane machine yari miwe abantu banganya koruka bonsi pi baicha somo sangerekano ekiagara chinsa chiabeire inchwa ontaje kitoka Chweli kananga akuche kwa maombi kwa tufungulie mkutano kutoka kwa nyumbani hapa. Mutaimba mbili tu ndio mtatufungulia. Tigererie fitio nchikorwa. Tigererie fitio tigakoe fitio mogongo.
lyeserine linene chitamu chikabachanda ingora baruseye lirena tera kogenda bakaboranya lirena lyeserine linene chitamu chikabachanda ingora baruseye lirena Mayamu bakarera Mayamu bagasaba Maraika ibaro Akarusyalirena Mayamu bakarera Mayamu bagasaba Maraika ibaro Akarusyalirena Ilena lyeserine mechano Era wotange wotase Yesu Ororo kwanzizigo wochanda Elio monene awokonye Ilena lyeserine mechano Era wotange wotase Yesu Ororo kwanzizigo wochanda Elio monene awokonye Mayamu bakarera Mayamu bagasaba Maraika ibaro Akarusyalirena Mayamu bakarera Mayamu bagasaba Maraika ibaro Akarusyalirena Mayamu bakarera Mayamu bagasaba Maraika ibaro Akarusyalirena Asante mlipaki moja tu Mwenda moja tena
Asante sana kwa mwimbo. Sasa nafasi na Chweri akuje kwa neno moja tu. Chweri akitoka Ebanisi Kananga na yeye akuje hapa. Mwalisi ambe ya mano abairi bachire serigaliri yo mwana one bitamatamu nali yali atali omwana yarugetwe omuro bitamana oyo no mwana naralira nole mama mwabo takiliana nacheta ali bara kanyora sobo kebole tarangalia bana ba minto naba amate nabandi kabatebya obo kemborano bagaja tukamenya tutayo menyete nyumbeni twali ngalia kereka baka muna bapera bana baba banta banene bagaja tukamenya umwana oli munali suku aralireka tale umwana watenga nini mwana oli kumutogili taliri muke kurana kwaye chebuna amanyete uke muntu wakwanete nere ekarona agenda kirigori sikumaranya gitari ante byanko narwalire ikaheranga mukiatu wanje kukomanyane kutwaranda ushahidi bose umenya gitari ngangaki arwalire kamanya mwana arwalire ono arwalire masama tukamata kesa nakarumanya naberire gaika takitecheki arwalire ono tikanya sama mekasabira nale batebi maramu bintu maranga bono chutato bereka chubere kaiga tanya wikaransa naye njititi kaiga aramani bakari kuligi koba kuligi tali bobetika baligi ayi bono ni chu kaiga tabera mana nainde ngwakira abantu barurubura segasi okolendo omwana oyo mwabwataranire asoka omurwaria nakera kegento keri mwabwataranire amari asoba mumenyete wakira nabanga mingi nabanga kuya bono segasi akikora sense omuntu omutara mulero ekterora sense kabo omuntu omutoera kabo omuntu otari kukwana lingana li omuntu ondi oba omuntu gusika ayaramwa lakini olemereka esenga kieye abana bakaba muraba baito n'abanyaruka moire ngore rogongo rwasarekire moire ngora tutwara konyo kisigara serikali yatebete ngabaira mabe tukadiga nandi tukarra twachira sabe kitore timondo abana bamura n'abanyaruka moira marungora asikwanyuri waikirwa niga onyatiga yamono molisi niyamono bono twasoire chikanisa yambase piechi gochaso gosaba
yambase piechi ekorwororo yambase sitie area amabwati asogusaba bakwenda leti kanisa na litraga dabwa nakirogo abairi mwakira senkei wanira mukonye lakini ndi nyasaye konyukikire nga amatuko nara yale oja komenya ntuntu ligo twara kende akaro nyasaye kikire mirubiri yae muna tebete nga wetere bibe ntonyare gokwa muna barumi sana 12 goteba nga asengenje bibe amakweli agasoyense namakweli ayo titoko yabua muroje kurukare keronche nari kunyagokinera iga narocha abantu bakanyakoya seria bagoitera kindagera lakini tenyare kaneti bono rende nkeye ne yeito mwana wina nche no yone muranga no yo minto ayango chare nyasaye nabige tubo bisie sama kweli na ende neba nabone kero nali ukina nali ukagana bataba gotuboka bwani gachira ikera nga pero tuacha kumanya buya tukamenya nga makweli gara tonde bwensi abo mwana moke abo monene amakweli bolinda singinjo na ligereria na ranga murayo kanisa tayo lakini ngina irari bageri yondo mutiriki kurulia mbase ekerenda akole nkolere nogo saba nyasa itumuya oyore yo mono mwana no mwikoma chenu na ikene ke irigo chasu busiwa no gosaba mabera ngamwanya bantu abaya gotora babibo kumia na nyasaye gotutigete kero kendete ne bakongutu kuwenere inki nyasaye sama kweli agure ntunto okole miantu bwatikende kiya twalendire uchasenka atatiga twakurangiria monene uikaranse nkeye muna maraika araitane chinka kia bali barabachenu baho na gukirenda ninke nyasaye tutulema bakwanire na barabu nyasaye tonyemba komanyeti bagonjokere bakole imirimo yake rubutuku butaraja nyasaye to sese ni musangererekano nabaire karo bararu asenkeye ntubake na gotogirie tari yakero baikire buya no murembo tigare nkeye twenso gotebinga mbuya mono ubakwa togigwikara na sabana kwigena se amabira kisuru muturia amina yambase sitie koruaroro ontanchi Catholic ndugu yangu Muranga, pole sana ndugu yangu Muranga kwa kupoteza hiyo kijana yako. Mimi kwa majina naitwa Dismas ya Chuma Mabiri. Muranga ni ndugu yangu kabisa. Kusema ukweli, watoto wa Muranga, mimi kusema ukweli, siku yangu ya kwanza kuwaona, sijawahi kuwaona kabisa. Pole sana kusema ukweli. Muranga, kweli wewe ni shujaa. Uko na watoto nimeona wakubwa. Nimefurahi sana. Mimi sitakuwa na maneno mengi. Ni ile tu familia ya Ngondi, familia ya Muranga. Yale nitaweza kusema tu ni pole. Mtu kijana ameenda na hawezi akarudi. Kwa hivyo nimesema pole sana Muranga, bibi yako na watoto wangu wamepaki. Tigansabe tata Nyasaye mbiyama watokonyera singenjuya wao mugutano oyo iga tata onyotenenere uno irabe buya sosi wao okonye family ya Muranga mongino Muranga mokonye na abana bamwe abo batigaire asengenjo gosiri omwana oyo iga otenenere omugutano iga abanyakirogo baratenenere ekero rare tugakire mbiya mono
na wageni wetu walimtoka huko, baba wetu wakirudi pia warudi salama salamini. Tumesema ni shukrani kubwa, na Murang'a namweka kwa mkono wako. Mahali ameishi huko baba wetu, tumesema ni asante, asante kabisa. Nasabire ajama kawe na sosu wao, niko nasabire nyegente isa kisumudulito. Amen. Biyamono. Tanchi Katoliki. Tanchi Katoliki. Kere korwo igoma main PH. Tanchi Katoliki kere korwo roro mokwani igoma PH main mokwani ichaso gusa. Abekorokana, hakuna mtu kutoka sehemu hiyo mbili. Tunataka igoma PH. Tuko na igoma main PH na igoma PH. Iko tofauti igoma PH na igoma main PH. Hakuna mtu kutoka sehemu hiyo. Mochengo STA. Machengo STA. Hakuna mtu kutoka sehemu hiyo. Masisi PH. Masisi PH. Magi. Ntanchi. Nafasi ni yako. Ntanchi PH. Tena tuko kwa mpambigrio. Abasani bomwana ominto kengo. Morure chinse monye chiense na bakwani rimbi ya mure mwense. Bono rende kero omwana ominto kenga arenge kurara. Nyasaye no arenge tachiete safari. Nekera arenge kogenda. Nyasaye nabwate miroberi yaye. Igorende anko yane, anti chiane. Muchubu ngondi omugima, bantu baito bonsi mwamigere. Gento nabasabire no boremu. Nekera tuatwarire oboremu, nande tumwanje Nyasaye. Elinde Nyasaye ebintu binde atomentere. Jengoro ko Margaret Nyabuto korwe kanisa yotanchi PH. Tigato sabe. Nyasaye tomu yana akobakire nako ningambi yamano kyagore tatanto nabana bawo. Titukeriga Nyasaye one munakwarira gete nande twekeranira singinjo yo moyaga bu mwana ominto kengo. Mone none abasani bae bekinse mantie inyane chiense obarende kara bagocha no musangere ko mogimonyorende tata wemeganda nakubwa mono Nyasaye one ase bali bagenderete korosio moro nyumba yo mwana ominto Nyasaye no barende nagusabira yamma kansi amabera Kristo mutori. Yonsali STA. Yonsali tu STA. Yamayaka STA. Yamayaka STA. Santi. Sasa nataka nimuite Pastor Mugire akuje kwa maombi. Pastor Mugire akuje kwa maombi. Ekwayende yonsi yachirega igere togotera baso koruororo ontanchi cha sogotera komanandi. Asanti Omulisia kwa ajili ya nafasi, nami niomboleze kwa ajili yangu ambao amelala. Sisi tulio hai, kila mmoja anafahamu na kuelewa ya kuwa siku zetu katika hii dunia
zimehesabiwa, na hakuna mwenye atapita ukingo ambapo Mungu alikuwekea utafika. Na hayo maisha tunayoyaishi yatakuwa maisha ya machungu, maisha ya majonzi na maisha ya kilio, ili tulale tukielekea kulala, sote tukiwa na tumaini ya kuwa Yesu aliyekuja alishinda mauti. Na vile Yesu alishinda mauti, na sisi sote ni wasindi. Hata ingawa tunatoka katika huu mwili, kuna maisha ambayo tunayatarajia, yale ambayo Yesu alienda kutuandalia. Yule ambaye amelala kule ni mwili uliotoka kwa udongo. Ule mwili uliotoka kwa udongo ndio ule umelala kule. Ule moyo ulitoka kwa Bwana, kwa Mungu aliyemuumba, ulirudi kwa Mungu wake, kwa muumba wake, na kuna mahali unatulia ukiongojea ufufuo. Wacha tuombe. Baba, kwa Yesu, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova. Ili siku uliliandaa kwa uweza wako, wakati ambapo ulimtoa Okengo kuishi katika hii dunia. Masiku ambazo amesihisi Jehova Chire, wayachua yote ambayo ameyatenda kwa njia moja au nyingine ni kwa uweza wako. Na wakati huu Jehova Chire ana huwai tena, ila tu ni mwili uliotoka kwa udongo, uko kwa sanduki, unaelekea kuraswa kwa kaburi mahali ambapo ulitoka. Tunaomba utulifu katika harusi ya mwisho ya maisha yake. Tunaomba mkono wako uonekane wote ambao wamekuja kutoka matabaka mbalimbali kwa ajili ya kuomboleza kwa siku hii ya mwisho. Tunaomba utulifu wako na amani yako. Kila mmoja akifika mahali hapa Jehova Chire aendelee kuandaa moyo wake kwa ajili sisi ni wapitaji katika hii dunia, tukiongojea yale maisha ya kuchayo. Hayo ninayaomba nikitumainia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Ontanchi akimonyorire gabon. Ontanche kitoka huko, mzee Aperi Nyakundi akuje kwa neno moja. Kwaye kitoka hapo, Aperi Nyakundi kama kiongozi ya kijiji akuje kwa neno moja tu.
Asante sana kwa mwimo mzuri. Nafasi hii Aperi Nyakundi kucha kwa neno moja tu. Mugako korwo abangina koro Okengo be family abaro abangina koro Okengo mugako yo korwo aroro mochiche morusi gwa marengari enyangi yo moche koro ino. Buyamono Mauricia asokonga kabaga kakeigo na intendere Okengo. Njenya kundi Aperi oyo nyangatende. Mugacho. Ande nchega iga. Gonde ime mono kiagera na irete umonto. Simba ande korue omochio migere. Taria iaro naja. Muranga na Mwao. Ama kweli na makongu. Njege ntonda kobori kuchia se Nyasaye nga. Roliango se Nyasaye. Omosabe. Na yoga nyere nga kiyao. Akerego ika. Lakini mono amange buna no inche na kinire na ikeira igarero toka tebunga ki. Yenda se Yesu. Yesu oyo nero ro mwene. Ere na tebeti abantu ngakabeiga lakini bakamubwata bakamuita bakamubekera kigosi kira magwa bakamongenta bakamurusio. Naenda agateba ninchiche. Ocha kwa ebona gocha gojenga kieye. Nere nkong. Igato eteri baganga tue ariga ni gweitia. Kiganso kesikake. Abantu buna tore gaiga. Ense ya sare kire naende ya eri. Naende tebwati mocho kobono. Abana ba obori nyiborete buna abana. Ngochi kubate binga roriga. Bante binga kore binto biao. Na kumibono nga. Yense tereti. Naende ense yeiga. Ekenyore keiga kia betari ambasa kuchungumbu tinko manya. Lakini ya sare kire mono. Obo saria abana ba sare kire. Ebintu bago korane ebibe. Na intu naboto guanchange ebya korire bake. Imbu ya kora gware tire tigatori. Igo tigatore ende tokani abana nga rolia. Ngokora iga. Tikati chiachire rende na chichira bengu bayeito. Ego to chorio po chorio burate ko chibosia bwasi tukale. Tutako bwata bari tutara bwata. Bia mono murai. Yom tokene te matebo ichego cha motu akega. Ekero abangina koro tuateba bo Kengo batene nega iga barusi kwa morengari. Bangina koro Okengo korunka. Bangina koro Okengo. Nyore mbayo abangina moko Okengo. Banka. Bangina moke Okengo. Nabonte betendo cha bande baikaransete. Bono sinyunga timbara binarange di bono narange ne ke usie kiao. Abangina moke Okengo bai family. Bono mongina mama nyigure bo. Nchugo cha motwa. Oina rangina koro Okengo. Tenena ababoru shwa morengari. Elinde orero mochokoro. Kana tematebo ichego cha motwa. Bono
nyore kobwata ring'ana rimo kwana rango moja. Ina mwamu ya nyasaye wango mononeke eba were kirori bale bobolimo kyagera nyasaye Pia mono abangina makokengo mongina genda wikaransa bono parusi wetu bangina makokengo nyasa otebire neruserie gesyumba asebaria bonsi bagochanda bantu baye akorwanchaga wugo oyo mokorane ro manene momo emaikeyo asabe Usigwe bichaba ngina mako kengo oyoro manene atosabere. Mbuyamona sogo twali. Inchetinkorera sogo chandwa na babisa. Kyagera nyasaye nabo morwanererione natarete na inche akandusya sama kweli oyonere nyasaye orabe na inche botambe mimi sitaogopa wala sitababaishwa maana Mungu yupo nami kila hatua ndiye atapigana na watesi, ndiye atakayetoa hukumu ya haki. Friends, the Bible says in the book of Romans chapter 12 verse 19 that never venge Pia mono aba isamoke okengo be family yeita motene na morushi webicha ba isamoke okengo kuruanka pia mono akamorushi webicha linda soko lero mwana ito aso kumwakera okweli ase enyangi yomaelio asenge nchobono asenge ncho mugaka choeli akwana no mugaka Nelson into muganyita asegete kaenya chuba akwane abantu bansi bare musangekana bakwani mbuya muri mwesiga katoba baremu makweriana makoro akera beto gutumuka bakwandire nsaho ye mbuya mono pia mono igona ritogendete gukora kuruka twense mune kenyoro abana bamwabo kengo bamura bamwabo kengo otige family ya Murang'a yoka gosebwa ngondi yoka bali bamwabo family ya ngondi yoke goikaransa bali bamwabo kengo abo mochoita motenene motwana inum elinde mwakero yo mino okwaeli karibu Daniel chuo cha motua pia mono chuwango wano mareku chuwango morore bale bamwabo kengo bakoroka na chindogo basa mpaka baishika bamwabo kengo igona buabu baka baishika bamwabo kengo bamura bamwabo kengo chuo cha motua koroka namba berebo kabachira nabo ngereneri ageni n'abayiri n'abasani ni amate bali mwachire gotwapore twabare ni mbuya mono kente kenne ngeri tugusaba Nyasaye tubwate cio mugutano yoere n'abayiri baitase moko genda ntwamanyire chigari chiro sina moka mwanya bantu Nyasaye tutichire bitongo kibogo kibagoika baike buya na tutashukuru mbuya mono
iya mono ekwaya eyachira engeni etararenta mang'ana gocha motu atonye manye ninu mwanyoreirwo gotera nyora mwikarasa nyora murarenta marieta ekwaya yachira engeni etararenta erieta gocha motua etararechesta tunataka kwaya ile kurechesta hapa erecheste. Nafasi ontanchi kwaya. Nafasi ni yini? Tunangocha kwaya kutoka Ngararo iko njiani kucha. Tunangocha hiyo ndio tunapea nafasi kuu kwa maana Okengo ni memba yao kutoka Ngararo. Wako njiani kwaya kutoka Ngararo au washiriki kutoka Ngararo. Kwaya ingia kwa stage kwa wimbo moja. Allo obisa asare. Obisa ontanchi.
Asante. Margaret Mato akuje kwa maombi. Margaret Mato akuje kwa maombi, aseme neno moja alafu aombe. Asante kwa nafasi. Majina ni Margaret Mato. Abantu banga morora abageni baito barure ngararo n'abange chinsema wao igo morore mwarigania abageni baito kero bageni baito bakonyegosoa. Karibu sana, karibu sana. Kwa majina ni Margaret Mato, formerly Nyamache Station na delegate Mwalimu Sako area hii. Murang'a, pole kwa msiba huu mumepata, na wale wote wametoka Ngararo na pande zote za Kisii na nje ya Kisii, karibu Kisii, na asanti kwa kuja kutufariji. Tuombe. Mungu wetu na Baba wetu ishie mbinguni, ni wakati mwingine mwema tuacha mbele zako. Asanti kwa kutupa uhai. Mwenzetu amelala, ameacha baba, mama, ndugu zake na watu wote ametuacha. Mungu wetu, wewe unajua mliongea na yeye wakati alikuwa analala. Na tunapoendelea na mashisi, Mungu we pamoja nasi. Wale wako njiani, Mungu tunaomba uwape neema ya kufika hapa. Na zaidi ya hayo, sidi kutuongoza, ni katika jina safi la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Nafasi tunataka tuende mahali tena ngine. Tunaita Tolerate kutoka Ngararo Church Choir. Ingia kwa stage. Ingia kwa stage, nafasi ni yenu. Simuliandika hapa, ndio tunaita awe takucha. Si ndio anaita hiyo? Tolerate Church Choir. In choir. Hapa tunaita Donlight, alafu kisha baadaye Church Choir itafuata. So Donlight, leteni nini vyombo yenu hapa, alafu tuone. Ni kama mko mbali. Karibu basi, karibu. Bakorwo chisokoro kya maremu, chisokoro kurubongi na rome bachicha.
mshahara wa dhambi ni mauti hakikaye, kifo cha kiroho, tena laana ya milele. Kifo, hukumu kwa wanadamu, mshahara wa dhambi ni mauti, hakika kifo cha kiroho, tena laana ya milele. Heri ningejua siku ya kulala kwangu mimi iwe leo hata iwe kesho, ningeweza kujipanga sawa, njia zangu zilainike mbele za Bwana Mungu. Kifo usijeni pata nimezama dhambini, ombi langu kwako Mkombozi, nifundishe kuhesabu siku zangu duniani, nifike juu mbinguni niishi nawe. Heri ningejua siku ya kulala kwangu mimi iwe leo hata iwe kesho, ningeweza kujipanga sawa, njia zangu zilainike mbele za Bwana Mungu. Kifo usijeni pata nimezama dhambini, ombi langu kwako Mkombozi, nifundishe kuhesabu siku zangu duniani, nifike juu mbinguni niishi nawe. Binadamu kamwe hatopita miaka 70, ndilo hukumu lake kwetu baada ya dhambi. Leo twaishi bila kujua kesho itakuwa vipi. Bwana tufundishe kuhesabu siku zetu. Bwana leo tufundishe kuhesabu siku zetu. Binadamu kamwe hatopita miaka 70, ndilo hukumu lake kwetu baada ya dhambi. Leo twaishi bila kujua kesho itakuwa vipi. Bwana tufundishe kuhesabu siku zetu. Bwana leo tufundishe kuhesabu siku zetu. Heri ningejua siku ya kulala kwangu mimi iwe leo hata iwe kesho, ningeweza kujipanga sawa, njia zangu zilainike mbele za Bwana Mungu. Kifo usijeni pata nimezama dhambini, ombi langu kwako Mkombozi, nifundishe kuhesabu siku zangu duniani, nifike juu mbinguni niishi nawe. Heri ningejua siku ya kulala kwangu mimi iwe leo hata iwe kesho, ningeweza kujipanga sawa, njia zangu zilainike mbele za Bwana Mungu. Kifo usijeni pata nimezama dhambini, ombi langu kwako Mkombozi, nifundishe kuhesabu siku zangu duniani, nifike juu mbinguni niishi nawe. Heri ningejua siku ya kulala kwangu mimi
hata iwe kesho, ningeweza kujipanga sawa, njia zangu zilainike mbele za Bwana Mungu. Kifo usijeni pata, nimezama dhambini, ombi langu kwako Mkombozi, nifundishe kuhesabu siku zangu duniani, nifike juu mbinguni niishi nawe. Heri ningejua siku ya kulala kwangu mimi iwe leo hata iwe kesho, ningeweza kujipanga sawa, njia zangu zilainike mbele za Bwana Mungu. Kifo usijeni pata, nimezama dhambini, ombi langu kwako Mkombozi, nifundishe kuhesabu siku zangu duniani, nifike juu mbinguni niishi nawe. Wacha asome rambarambi kwanza. Na mimi nachukua hii fursa kusoma lambilambi kwa wale wametutumia lambilambi zao. Tumepata lambilambi kutoka kwa mwenzetu anaitwa Choni Obogi, ametutumia shilingi 100. Makoyo Obogi ametutumia shilingi 100. Delecta Mangana na yeye ametutumia shilingi 1000. Asante. Na kama umetumwa, tafadhali unaweza andika pale kwa balabala ama ulete hapa mbele tutasoma. Asante. Chisokoro chio mwana marehemu Okengo nabangina koro bonsi korwa libongina Rome Okengo baichego cha mutwa abangina Rome barabuma ikabakoru chisokoro nabangina koro Okengo baichego cha mutwa bakorwa rarabu bakorusigwa marengari abangina Rome Okengo abo baraba koyoye Murang'a na barabu babwati tokale bwanga soko nyachinsa tunaita wa Bapu Yokengo bachire bakorwa roro abakoyoye Murang'a. Sasa kutoka semechi ya Murang'a waingie kwana lingane limo baba nyoro moche koro konyori mbuya mono soko ngari baga baminto nkumeti naende nkumeti nsire gukwana mwana asirire naende yara bana mbari kwiguru monta gutigara busa taima ngana na banya sara ale abare tirende ngirende ndakore indigo kora kende gaki buya mana soko ngari baga mbwati nguru ngukwana. Aya, masemeji ya Murang'a tafadhali hapa mbele. Watu kutoka huko juu Geteri, tafadhali mkuja hapa kwa haraka sana. Alafu ministers mkuwe tayari. Tafadhali waharakishe kidogo kwa sababu ya muda. Na ministers waendelee kujipanga hapa au wakimaliza kuongea kisha au watupe wimbo moja. Okay, karibuni. Go. Buya mono munyakerogo tetukwa no muno oyo itutuko igutwensi ndara kwana jekenga no gosabanda asabe tuchanganya ndimi
Sawa, hawa ambao wamesimama hapa ni ndugu na dada wa Florence Mama Okengo. Kabla sijaomba, ningependa mpatie mmoja hivi aongee kwa niaba yetu, alafu mimi nitaomba. Chenda Aska chukua ninga elimu. Naba kwa nini mbiya murenya ya murasa mabe nja maria tanguruku Aska mugakangia gono yo moroti Florence ne kamati yane enda bae ngora senge njo yo gosirio muigone timbu atiande nda kwane ya mono dada yake na abalta goro na matra abakwani mbiya mole timbu atigene nda kwane nda bata musabirani family yo mwana umito Florence ya mono. Mimi yangu ni maombi. Nataka niombe. Tuamini na tuombe. Mungu Baba yetu uishe mbinguni. Tuacha mbele zako kwa wakati huu. Tunashukuru kwa sababu tumesanyika hapa kutoa shuhuda kwamba Okengo amelala. Tunakushukuru kwa sababu ulimupa wazazi wake na miaka hii yote wamekaa nao. Tunashukuru kwa hayo. Amepumzika kutoka kwa kazi ngumu ya dunia hii na tunaomba umurase mahali pema peponi. Kwa wakati ule ambao tutakuwa hapa na mkutano wote tunamweka katika mikononi mwako. Utubariki, utuongoze hadi tamati. Hayo ndiyo maombi yetu katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amen. Ministers karibu kwa wimbo moja kwa haraka sana. Tafadhali tujaribu kuharakisha kwa sababu ya muda. Siwaoni hao vijana. Haya, jaribu kwa haraka basi. Alafu MC kutoka Ngararo, James Ochuka, chukua nafasi hapa mbele. Njoo hapa. Hatukuoni uko mbali. Kuja na kiti yako hapa mbele. MC James Ochuka akuja hapa mbele. Maisha ni tunasafiri, tuombe Mungu hatujalie, ndipo kutoka mbali sisi tuwashindi. Walio tutangulia, si kitambo tutaona tena. Kwa sasa wenzangu, tuombe Mungu na tusamehe. Maisha ni tunasafiri, tuombe Mungu atujalie, ndipo kutoka mbali sisi tuwashindi. Walio tutangulia, si kitambo tutaona tena. Kwa sasa wenzangu, tuombe Mungu na tusamehe. Adui hajapanga juu ya maisha yako ndugu yangu, kusimama kwa jua na kutoweka kwake ni Mungu ajuaye. Jua litasimama na mwezi utatua, ndipo adui atabatilizwa. Simama kidete, msafiri wa mbingu, Bwana yu wezini. Adui hajapanga juu ya maisha yako ndugu yangu,
kusimama kwa jua na kutoweka kwake ni Mungu ajuaye. Jua litasimama na mwezi utatua, ndipo adui atabatilizwa. Simama kidete ewe msafiri wa mbingu, Bwana yu enzini. Chenye pumziko hata hakuna mawazo. Usiulize tena alipumzikaje. Imesalia wewe na Mungu, chaguoni kwako kutakasika. Machozi tutafutwa kule mbinguni. Waliolala ibada wasikii, wameshapumzika, mahubiri ya wasikii. Tulio hai tubadilike, bado siku zina hesabu. Kwa sasa kifo ni kawaida, sote tutalala. Nini adui hajapanga juu ya maisha yako ndugu yangu. Kusimama kwa jua na kutoweka kwake ni Mungu ajuaye. Jua litasimama na mwezi utatua, ndipo adui atabatilizwa. Simama kidete ewe msafiri wa mbingu, Bwana yu enzini. Adui hajapanga juu ya maisha yako ndugu yangu. Kusimama kwa jua na kutoweka kwake ni Mungu ajuaye. Jua litasimama na mwezi utatua, ndipo adui atabatilizwa. Simama kidete ewe msafiri wa mbingu, Bwana yu enzini. Adui hajapanga juu ya maisha yako ndugu yangu. Kusimama kwa jua na kutoweka kwake ni Mungu ajuaye. Jua litasimama na mwezi utatua, ndipo adui atabatilizwa. Simama kidete ewe msafiri wa mbingu, Bwana yu enzini. Adui hajapanga juu ya maisha yako ndugu yangu. Kusimama kwa jua na kutoweka kwake ni Mungu ajuaye. Jua litasimama na mwezi utatua, ndipo adui atabatilizwa. Simama kidete ewe msafiri wa mbingu, Bwana yu enzini. Adui hajapanga juu ya maisha yako ndugu yangu. Kusimama kwa jua na kutoweka kwake ni Mungu ajuaye. Jua litasimama na mwezi utatua, ndipo adui atabatilizwa. Simama kidete ewe msafiri wa mbingu, Bwana yu enzini. Tuachire ase baisike bamwe aba Murang'a bachete abakoyo ito bari batonyomerete batene guchimotwa erinde tobairibaga semechi ya Murang'a kutoka mali dada yetu wameolewa mali wameolewa. Oyaki awaongoze Oyaki. Aya, madada ya Murang'a wote hapa mbele. Oyaki amesimama mbele. Aya, wote madada ya Murang'a wote wale mahali wameolewa wakuje wasimame mahali mzee Oyaki amesimama.
Tafadhali mtupe wakati mzuri, naona mnachelewa. Simama mwenyewe. Tafadhali mkuje. Tafadhali mkuje. Mko wengi. Oyaki yako na chisemo mingi. Ni kama hawako mzee, unaweza endelea. Tumekupa hiyo nafasi. Ono koya ikire igatuensi na magweri tuligereretie. Magweri alesi yona mange. Njega iga no ndusiti muswati okurukumaria. Oyosira amba kwa bwana ende. Timbwatia mange echinga gicha etire njiri bunechi. Wala chiombe chikwanda igale charu mugonga chiasa nyamache. Una wate chiombe chikwa chinga. Timbwatia nengo kwa. Mbiamono sana senge ncholeri bageriga. Na wanale gotebanga Eliyo tanjali sikira kita manono koruboki na mingumbuye. Mbiamono sana. Wenyekiti, tafadhali ningewaruhusu kidogo. Kuna wachukuu wa watoto wa Murang'a Misaaga wametoka mbali. They were supposed to come here in front of them. Nifanye maombi ndiye tukae. Hao watoto waharakishe basi wapate picha tu, mzee atoe maombi. Wako wapi hao watoto? Watoto wangu wote wakuje hao mbele. wachukuu watoto wa mzee. Na wasi muje mbele kidogo. Dakika ni moja ama nimeongeza imekuwa 2? Dakika nimeambiwa ni 2. Ekero abana balia talimangana abana ba Murang'a abo bara abana bane bagendete kurwari bagocheiga ndabona ale gotebira muginga mbiyamona asengencho yogocha kurwa eng'ora asenkeyeiga umaene mama oliole nyumba alia tumejaribu kumshughulikia bunali nyagitari alia mpaka buno mwana ako irubosongo mama nyagitari ale Nyamagwa mpaka ekero twamurusetio ekero omwana atiekire kurara igo nabona ale gosaba ng'a amabera manalekana ase nkeye ekero amasaba agokorwa. Mama watoto ako kwa nyumba huku kwa ajili ya mama na wachukuu wote wako hapa. Sasa hii ndio familia ya Choice, ndiye msichana mkubwa wa area wa hapa. Mimi ndiye nilioa msichana mkubwa. Tuko vizuri. Mwenyezi Mungu atuonee huruma kwa hii makosa ambayo kifo ambayo kinaonekana kinatembea kinaenda hivi. Ni malisapo kutoka hapa. Tena nitaenda mpaka nyumbani. Kuna mtoto wa ndugu yangu tena ameaga na yeye atasikwa kesho. Kwa hivyo vile muko hivi mkifanya maombi, muendelee nasi mtuombee na hapa ili neema ya Mwenyezi Mungu iendelee kudumu area hii. Sijui kama mnataka kila mmoja ajichulishe ama nifanye ombi. Basi, hawa ndio watoto wangu na wachukuu. Tigango nkora masabo, tigango nsabe. Oyo le tata Nyasaye oba kuna kwae wobo nene kiagera ndutu enyore tore moyo nera mauye yengima. Lora ni goto ikaransira asegetie ka senge jokora kwa mwana okengo.
Noro cheri yanda dira senke tato minto na marwera yaro buno mongina mama iwetu bobe. Yale konyale kano muya. Okaba kuri kwa bwene timpaka batale konyala kubweneka. Tato kuna mama arwase nyombaria nere tato min nera nyale okumyenga ngakinge ko roke ngarara asenge chiri bageriga. Mukolo nemulanga na obekira sebisanye byao. Mongina na obekira sebisanye byao. Abamu abonse na obekira sebisanye byao. Ekaro tato min to kuru obworora asekero yomo nenke to yetiga. Ababonse bachiriga tato min to mabwata matemo iga naria marwaira makweli akirenchira. Korancho bagusweli. Bono tato minte karo omoroberi yora ere obakuna kwaewo bonene watu asabire tu igene teseti ya Kristo Yesu motoria. Wankoro kuoyagi no yonyaironde igabo itangale mata. Aya, chachi kwaya nafasi ni yenu kwa haraka sana. Chachi kwaya. Ngararo chachi kwaya. Tafadhali nafasi ni yenu. Nanyi mje hapa mbele mtupe wimbo moja. Karibuni. Magomo tunayoyapitia, twajua Mungu yuko na sisi, atatuondolea mazito, nasi tutapumzika na yeye. Magomo tunayoyapitia, twajua Mungu yuko na sisi, atatuondolea mazito, nasi tutapumzika na yeye. Siku moja tutakutana pale mbinguni, na tutasema yamekwisha machungu yote. Siku moja tutakutana pale mbinguni, na tutasema yamekwisha machungu yote. Wapendwa wengi wametuaga, magonjwa, njaa, vitakawatwaa. Yesu arudipo mara ya pili,
Amen. Sasa nafasi tunataka nipeane kipaza sauti kutoka Chairman ya Ngararo ili aendelee kipindi hiki kutoka Ngararo. Ndugu yangu, karibu. Asante, nashukua fursa hii kusema ni asante kwa sababu ya nafasi hii. Nimesimama kwa niaba ya watu wa Ngararo ili niwalete kwa sababu ya kuomboleza pamoja na mwenzetu ambaye ametuacha. Nafikiri ukiangalia 3/4 ya watu ambao wameketi hapa wametoka Ngararo. Kwa hivyo ikiwa nitachukua pia muda kidogo utaniruhusu, japo nitaenda haraka sana. Bila kupoteza wakati, nina vikundi vingi ambavyo vimetoka Ngararo ambavyo nitaviita, mmoja atakuja, lakini sitaki uchukue muda sana. Na kwa sababu hiyo nimemuona kwanza Elda wa Ngararo. Elda Joseph, haraka sana. Dakika ambazo nakupa sio zaidi ya 2 kwa niaba ya watu wa kanisa la Ngararo, ningependa utoe rambirambi. Thank you so much. Kwa niaba ya Ngararo tumepoteza mwenda zake Mama Florence Poleni, mzee Poleni kwa niaba ya kanisa. Ningewacha na kitabu kimoja wa Thessalonike wa kwanza 4:13 inasema kwamba tusije tukaomboleze kama wale wasio na matumaini. Na kwa sababu ya hiyo niruhusu niombe kwa niaba ya watu wa kanisa. Asante Mfalme Jehova, tumekuja mbele yako, tumekuja kama tunalia, lakini unasema kwamba siku moja utatuambia tukikutana kule mbinguni kwamba imekuaje. Hebu tupatanishe na ndugu wetu siku moja, na mzee pamoja na mama wafanye hivyo, wagairi kama wajagairi, ili siku moja ikiwa ni mapenzi yako wakutane na mpendo wao kule mbinguni. Hebu na mapenzi yako yafanyike, na ni kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Asante Elda. Nataka kuenda katika kikundi kingine. Kuna kamati ambayo ilikuwa inashughulikia ya mambo sana. Sijui kama mwenyekiti wao amefika. Ndugu Joshua. Tome Joshua. Yuko karibu? Ikiwa hata kuwa amefika, huenda nitampa nafasi nyingine baadaye kidogo. Mtaniruhusu tena niite kikundi kingine maana Joshua hajafika. Kuna kikundi ambacho kinatoka Ngararo ambacho kinaongozwa na Jared. Ni cha umoja pia lakini kinaongozwa na ndugu Jared. Sijui kama amefika. Ndugu Jared? Naona anakuja. Kwa niaba ya kikundi hicho utatoa rambirambi zenu. So, na wasalimu waombolezaji hamjambo. Na mimi nimechukua nafasi hii kwa kikundi ya Umoja ni Nguvu. Mimi ndio jamani wao. Na tunaomba kwa wale ambao wameshirikiana pamoja nazi katika mazishi hii. Tumejaribu kung'ang'ana ngaje sisi ni wachache lakini tunafanya kazi nzuri. So nimetuma rambirambi zangu pia kwa familia pamoja na marafiki. Sina mengi, ni machache niko naye. Asante kwa sababu ya rambirambi hizo. Ikiwa tutaenda hivyo najua kwamba tutamaliza mapema. Niende katika kundi lingine. Kuna kikundi ambacho pia ni cha bodaboda kutoka Ngararo. Mwenyekiti wa kikundi kile cha bodaboda yuko hapa. Kikundi hicho cha bodaboda, mwenyekiti wao msaidizi wa mwenyekiti wa kikundi hicho, yeye pia simuhoni. Sawa, mtaniruhusu nisonge kwa sababu sijawaona hao. Wacha niite mzee mmoja ambaye nimemwona hapa ni kwa muda. Mzee Obara, utakuja utoe rambirambi kwa niaba ya wazee pia. Mzee Obara, karibu. Asante kwa nafasi. Na sisi wote wale ambao tumefika hapa, hebu tuweke mkono hivi kama unasikia hii sauti. Asante. Najua mtoto amelala,
na wazazi wako na mandugu zako wako. Hatuna yale ambayo tutaweza kusema isipokuwa ni maombi. Tutasema tu Mungu afanye mapenzi yake. Tuombe vile ambao tuko hivyo. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu aliye juu, tumeshukuru kwa maana umetuongoza tumefika hapa. Na tunajua sisi peke yetu ambao tuko hivi, ni wengi ambao wako na mikutano kama hii. Mahali popote wako, waongoze ili umalize mikutano vizuri. Na wakirudi, rudishe kila mmoja. Mungu wetu tunaomba fanye mapenzi yako, na tunaomba tukiamini kupitia kwa jina ambao ni Yesu Mwokozi wetu. Amen. Kwa majina mlisikia ni Henry Obara. Kwa sababu ya kuenda haraka, nichukue fursa hii pia kuleta, najua washiriki wa kanisa la Katoliki kutoka Ngararo wako hapa. Ningependa mtu mmoja akuje kwa niaba yao. Kanisa la Ngararo la Katoliki, ikiwa kuna yeyote ambaye amefika, mmoja aje atoe rambirambi kwa niaba ya watu wengine. Nimeona mtu akija. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Katanga
batangane bose bobuina tanyore Kolende Yeso olire ira batenu batangane bose bobuina tanyore Corona nembe distress ngoitatire Kolende Yeso olire ira batenu batangane bose bobuina tanyore Kolende Yeso olire ira batenu batangane bose bobuina tanyore Omoso mbayu boni tukeli makarwara akaba weya ya matuka onsinorogyo mukaya kamutegera muramo monene elindele akutana kobane birukunyo Omoso mbayu boni tukeli makarwara akaba weya ya matuka onsinorogyo mukaya kamutegera muramo monene elindele akutana kobane birukunyo Wakwanile buna omukumo moliri Tobe abegenwa buna ayubu Omoelyo na tobuwe metano Tobe abegenwa buna ayubu Omoelyo na tobuwe metano Wakwanile buna omukumo moliri Tobe abegenwa buna ayubu Omoelyo na tobuwe metano Tobe abegenwa buna ayubu Omoelyo na tobuwe metano Wakwanile buna omukungo moliri Tobe abegenwa buna ayubu Omoelyo na tobuwe metano Tobe abegenwa buna ayubu Omoelyo na tobuwe metano Wakwanile buna omukungo moliri Tobe abegenwa buna ayubu Omoelyo na tobuwe metano Tobe abegenwa buna ayubu Omoelyo na tobuwe metano Elda kutoka kanisa la Ereko, ndugu Jacob. Thank you so much. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa wale wote mliokuja kwenye sherehe ya mwisho ya Okengo, na wapeni heko na Mungu awabariki. Tuleteni faraja zetu. Hilo ndilo ambalo limetuleta hapa. Kwa fariji familia. Kwa hivyo kwa familia Murang'a, Mama Florence, wale vijana wangu akina Ong'ondi, tafadhali mfarijike na Mungu awe pamoja nanyi. Kwa majina naitwa Jacob, na shukuru Elda kwa sababu ya nafasi. Ningechukua tu fursa hii fupi nifanye maombi kisha niketi. Nagusa hiki kitu kama kinaongea sasa sijui. Wacha niombe. Mungu na Baba aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia kila mmoja. Sasa tumekuja kwa sababu ya lengo moja, ya kwamba tulete faraja katika familia hii. Mfalme wa amani, tunachoomba asubuhi hii ni kwamba wewe ndiye mfariji wa ajabu. Simama pamoja na familia iliyosalia wakati huu mgumu, tunapokuwa na majonzi, uweze kufuta machozi yetu, maana wewe ni mfariji wa ajabu. Asante, hata shughuli nzima itakapoendelea, mwisho wake jina lako lipewe sifa. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Sijui kama inafanya. Kuna mahali inafanya. Nimefikiri ni ya kusaidia hawa, lakini sasa ndivyo tutakavyoenda jinsi ambavyo imetupata. Nichukue fursa hii tena kuita kikundi kingine kwa sababu ya muda.
kuna ile kamati ambayo ilikuwa inaandaa mazishi kutoka Ngararo ikiongozwa na ndugu Abuga. Sijui kama amefika hapa. Abuga yuko wapi? Yuko? Abuga? Tungeomba akimbia haraka kwa niaba ya hiyo kamati, yeye pia atoe rambirambi zao. Anapoendelea kuja, atakapomaliza tu, kuna kikundi kingine kilikuwa cha WhatsApp, kilikuwa kinaongozwa na Joshua Tome. Kwa hivyo Abuga atakapomaliza, ningependa ukimbie huku kwa sababu ya kutoa rambirambi kwa niaba ya kamati ambayo ilikuwa inaandaa mazishi haya kutoka eneo la Ngararo. Atakapomaliza Joshua Tome, kama atakuwa karibu, basi atachukua ushukani pia. Kwa hivyo karibu. Ninaambiwa ukiongea unaangalia ile sehemu nyingine na hii sikusumbue. Wewe ongea tu. Nashukuru kwa nafasi. Kwa majina ni Dennis Abuga. Nyumbani ni Mugonga. Ni chairman ambaye aliandaa na kupanga masisi ya marehemu Okengo. Kwa upesi, singependa kuchukua muda mrefu. Mimi ni kuwashukuru kwa wale wote tumetoka Ngararo Transmara, mahali wazazi wa marehemu walikuwa wanaishi. Ninachukua fursa hii kushukuru ile kamati ambayo tulichaguliwa na wao, ambayo walipanga kujua vile ule kijana tutamtoa pale Kisii na tukamfikisha nyumbani kwa njia ambayo ni nzuri, pamoja na kupanga na kuandaa penye watu wetu watatoka Transmara na kufika katika kijiji hiki. So kwa wote ambao walituchangia na kutusupport kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu mnaelewa ilikuwa shida ya kutafuta pesa kumtoa ndugu yetu pale ambaye alikuwa na bili kubwa. So nawashukuru wote na Mungu awabariki. Kwa kuenda haraka, nilikuwa na wanakamati wangu, ningeomba wakiendelea kuja mbele. I think hii nafasi ni ya watu wa Ngararo, marafiki wa hii familia. Nimeona kuna kikundi, sijui kama wamepewa nafasi yao. Sawa. So wale wanakamati wakuje watoe pole zao kwa niaba ya marafiki. So tunaangalia kwenda pande ile. So ninaanzia na coordinator, peana nafasi kwa nafasi. Okay, asante. Okay, kwa majina mimi nilikuwa naitwa Bernard Tome, nilikuwa coordinator. Mimi ndio nilikuwa nasanya watu na kuweka pamoja na mkutano inaanza na kisha baadaye tunafanya haya yote mumeona hapa. Kwa hivyo sisi tunashukuru, hatuna mengi, ni kuambia tu mama Okengo pole na mzee Moranga poleni. Asante. Waombolezaji wote, familia na wote ambao tumekuja katika kuhudhuria hafla hii. Acha pia nirudishe pole zangu na rambirambi zangu, na niwashukuru wote timu Ngararo wenye tumeshirikiana mpaka tukafanikisha mpangilio huu. Asanteni wote. Kwa majina ni Elkana Moranga, nilikuwa naibu wa katibu. Na wasalimu yote ya mjambo. Kopa kwani nde mwensi pinga kibono. Pole sana kwa familia, na ningependa pia kushukuru watu wote ambao walijitokeza kuweza kusaidia kwenye matanga haya. Tumetembea, safari imekuwa ndefu, lakini kwa neema za Mungu tumeweza kufika tamati. Jina ni Chiba Fred, mimi ndio nilikuwa katibu ama secretary. Hata mimi ninawasalimu wote amjambo. Kwa majina mimi naitwa Grace Nyomenda kutoka sehemu za Nyakoiba, lakini mimi ni mkaaji wa Ngararo. Tunatoa rambirambi kwa wenzetu wale wenye tulikuwa tunakaa pale Ngararo na hii familia yote. Kwa hivyo shukrani, tunatoa shukrani sana kwa kufika. Mimi ndio nilikuwa chairedi. Kwa hivyo wale tulishikiana na nyinyi wote, karibuni, asanteni na Mungu awabariki wote. Amen.
So mimi nashukuru Munyakerogo na tebere mbujamono ndobwa tiande ara itobwate. Thanks. Mubarikiwe sana pia kwa kazi nzuri. Nilikuwa nimesema kuna kile kikundi cha WhatsApp kikiongozwa na Joshua Tome. Sijui kama Joshua amefika. Joshua? Simuoni. Kuna kikundi kile cha bodaboda, chairman wao pia amefika ama bado? Hicho kama akipo, nataka kutoa shukurani kwanza za kipekee kwa hospitali ya Jomfe ya Ngararu kwa usaidizi ambao ilitusaidia. Kwa hivyo muambie kwa niaba ya familia hii tumeshukuru sana. Ndugu Beka pia alitusaidia kwa njia moja ama nyingine. Yeye pia mnapofika pale mumwambie kwamba familia hii imeshukuru. Na kwa sababu hiyo nataka pia kuleta kikundi kingine, lakini kabla nilete kikundi hicho, kuna vijana walikuwa na nguo za black wengi sana hapa. Sijui mumewaona. Wako karibu? Si wakimbie waje huku. Kujeni haraka. Wale vijana kutoka Ngararo. Nakimbia hapa muimbe wimbo mmoja ndipo tuende tena katika kikundi kingine maana naelekea kutamatisha. Tuwangoje watupe wimbo mmoja. Jaribu kuharakisha. Sasa ndio nataka kuona kama mnaimba ama vyombo ndio vinaimba. Sasa ni nyinyi. Mmoja wenu atashika hii. Nani atashika hii? Koroko. Kwa niaba ya namba Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwa polo niwepo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo niwepo. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka urukaburini, watakaokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwa polo niwepo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo niwepo, majina yaitwa polo, majina yaitwa polo niwepo. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu.
nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niwepo, majina yaitwapo niwepo, majina yaitwapo niwepo, majina yaitwapo majina yaitwapo niwepo, majina yaitwapo majina yaitwapo niwepo, majina yaitwapo majina yaitwapo niwepo. Asante vijana hao. Nichukue fursa hii pia kuwatambua kuna akina mama wameishi na Florence Ngararo kwa muda, japo kwa wakati wa wako Ngararo. Si pia muniruhusu niwalete watoe rambirambi. Mama Jane na Jane mwingine Ela, si muinuke. Na ikiwa kuna mwingine ambaye pia huenda alikuwa Ngararo na wakati huu yuko mbali na anataka kuja, utakuja tu kwa kikundi cha wakina mama. Najua sauti itakuwa chini lakini mtaniwia radhi. Naona mwingine pia amekuja. Wako wengi tu. Kwa hivyo ikiwa kuna mwingine pia utajiunga na wao ni sawa. Natumai sauti yenu sio mbaya. Utajikaza kiasi, ili at least watu wasikie sauti zenu. Niwape hiyo nafasi, kila mtu aseme labda jina, alafu mmoja aongee mumalize. Abantu mwachire asa matanga aya igo na itu twekirega igase ritukeri igase ngecho yokomboresa omwana okeng'o waombolezaji wenzangu wenye tumekuja kuomboleza kwa wakati huu, na washukuru sana na kupea mama Okeng'o pole na familia yao yote. Tumeachana kwa muda mrefu, lakini kwa machario ya Mwenyezi Mungu leo tumepatana kwa hii matanga, na tunashukuru kwa sababu tukiendelea kupatana hata ingawa tumepatana kwa wakati ambao ni mgumu, tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuweka tuko hai. Na wenye wametuacha tunasema pole kwa sababu wote tuko safarini. Hii njia ndio tunaelekea kila mmoja. Na wakati wetu kila mmoja ikifika hakuna mwenye atasuia. Tunaenda kila mmoja kulingana na wakati wake. So nimesema pole kwa familia. Florence pole, ndugu yangu Moranga pole, watoto wangu wote kwa hiyo familia pole sana. Mungu awafariji sana, awapee nguvu mnapoendelea kushiriki kwa hii msiba. Mimi naitwa Isabella, kwetu ni huko Kionyo. Na wasalimu wasafiri wa mbinguni, hamjambo? Hamjambo tena. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametufikisha siku ya leo. Wacha tuseme ya kwamba hii siku ndio ambaye Mungu alikuwa ameipanga, kama ni siku ambaye Okeng'o atapumzika, tuweze kukutana vile tumekaa hivi. Tukiwa wasafiri wa mbinguni, kila mmoja wetu amepangiwa siku yake na wakati wake wa kupumzika, na ni lazima tukubaliane kulingana na vile maandiko yanatuambia. Tuitikie katika kila jambo, liwe lizuri liwe libaya. Tunasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa vile alipea mama Florence mtoto pamoja na mzee Moranga kama baraka kwa mikono yake, na vile amemchukua akiwa amemchagua kwamba kwa hiyo familia yeye ndiye amemchagua. Kwa hivyo wacha tushukuru na tuseme ni asante, kwa sababu Mwenyezi Mungu akiingia kwa shamba kufuna anajua kila anachokifuna. Mbarikiwe sana. Kwa majira ni Karen Monyangi. Tumeishi na mama Ong'ondi muda mrefu Ngararo. Kwa sasa hivi naongea hivi, nilitoka Nyamira nikiwa na familia mpaka tulikuwa na msichana na mzee. Nile sijawaona mahali wameenda. Tumekuja kusema pole. Mkirudi wenye mmetoka Ngararo mpaki salama na familia, mbarikiwe sana kwa wakati huu. Asanteni.
Na wazalimu nyote hamjambo? Hamjambo tena? Ni upendo wa Ngararo ndio umetufanya tumekuja hapa. Kwa vile ule upendo wa kwanza tuliokuwa nao ndio umetufanya tumekutana katika siku ya leo, hata ingawaje tuko katika matanga. Ninaambia Murang'a pole, Mama Ng'ondi pole. Na katika kitabu cha Isaya 49 inatuambia mfariji watu wangu. Hiyo ndio maana tumekuja hapa. Tumekuja ili tufarijiane tukiwa katika safari hii. Na ninasema mnaporudi mibaraka ya Mwenyezi Mungu irudi pamoja nanyi. Kwa majina ni Cheni Chieng'a kutoka Ngararo. Nami na wasalimu ya mchambo. Isaya merongeni kifunge kemo. Nani ako na Biblia tusome? Nganchi teko some kegusi. Ngosa mali ka kitotegerane. Oyino manene Nyasaye otebire. Remia abantu bane, remia abantu bane. Omanene Nyasaye otebire. Bono amaene mbara bitogenda tutakeire koremiu. Abari tole moyo. Bono omwana okeng'ochire na tocha tolere na tocha tomatereria amatera amayo muna tora tomanyete gotera chikwaya ekene takoimo kimotugoro na amaene muna intuba ono tole moyo okeng'o ntoko tagocha asitore nintu toragenda asare igo bono tiga omanene Nyasaye atakonye chingaki echitole moyo togenda gusabera na kubwamana tomanyana ki amaene na intu estorigerere ngai. Bono diswali takaire kuwa boli ndiri wakati ambao wewe utakuwa umeenda mahali Okeng'a ameenda, wewe utakuwa upande gani? Mungu awabariki. Kwa majina ni Jane Kemuntu. Aseria taria tata elio mwana elio moyo mtakatifu amina omuyana ndo mwanchi tata Nyasaye ne mambie ngia twakira asore twakire ngambie mana senteke ukibogima bia mana sengcho bulendi bwago monene gwatorendire korwa setinga tietiga Nyasaye twachaka safari tie mambi nande twaichira se nyombe yega Nyasaye asengcho ko takwa ba minto pole tatu menya mabera mange twaletire family yo minto Murang'a na Florence asama okao Nyasaye sechinga tietiga karbari no bokendu boro banene mono obaga to barendo babeka stimba bachiao Nyasaye menya mabero mango batinya mariga karba korera tatu menya mabera mange Nyasaye itokera banyorete ng'a norogendo toro menya mabera mange erito chakoro gendo toro sobwa mo tatu menya mabera mange twetigira asora somo gasomo gimekera toko chiko chaka chisabari Nyasaye ito otorae nande kera toreke chinga chirio menya mabera mange litari aruba kwenende limokereri bugoro twasabe na kwege na siobora ibwanu ba Yesu Kristo ero motorio ito aserie taria tata elio mwana elio mo mtakatifu amina. Asante, tunashukuru kwa sababu hiyo. Ni kama ninaendelea kutamatisha sehemu ambayo nilikuwa nimepewa. Kwa hivyo nitakapotamatisha itakuwa ni vizuri kwa sababu tunakimbishana na muda. Nimemuona Joshua. Ndugu Joshua kuja pia utoe rambirambi. Okay, wasafiri wa mbinguni na waombolezaji kutoka pande zote, kwa sababu naona ya kwamba hapa tumewakilishwa kutoka pande zote za Kenya. Na wasalimu wa mjambo. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya kutuwezesha kufika hapa jinsi tumefika. Na nina huzuni mwingi kwa sababu kijana huyu ambaye amelala tumekuwa kama familia moja. Mahali ambapo amesaliwa wakiwa na Job ama ni Geoffrey, tumekuwa kwa mlima wakiwa bonde hapo hivyo na kina Mzee Motari. Kwa hivyo mimi nimepoteza ndugu yangu. Lakini mimi kila ambacho ningesema kwa mama na baba na ndugu na kina dada
na wote ambao wamedungwa na msiba huu. Kegusiba gutauna makweli na makoro, lakini ni gharama kurekera ataragoikira. Wakati ambapo yamekufikia ni mapya kabisa na ni machungu sana, na ni adui ambaye hata pesa haiwezi kuzuia. Kwa hivyo kwa ufupi, lile ambalo ningependa kusema ni ya kwamba Mungu aweze kufariji familia. Baba Murang'a pamoja na mama Florence Ong'ondi pamoja na kuna Faith na kuna pia Job ambao ni mandugu zangu. Kila ambacho nasema ni ya kwamba kubaliana na yale ambayo yametokea. Hatutaweza tukabishana na yale ambayo yameshatokea, kwa sababu hapana mabadiliko ambayo tutaweza kuyafanya. Na wakati ambapo tunakusanyika hivi katika kifo kinatuleta pamoja, nimeona watu tulioachana kutoka Ngararo wengi ambao tumekutana hapa kwa sababu ya maafa haya. Nasi natukumbusha ya kwamba siku moja tutalala. Kila ambacho ningependa kuambia wote ambao mko pande zote, upande wa juu wa barabara na chini huko, unole igo vile uko hivyo. Hata Ukeng'o wakati mmoja alikuwa vile uko hivyo. Na lile ambalo tena ni hakika na unastahili ujue ni ya kwamba unale igo ase sanduku gali araire, na wewe siku moja utakuwa kama yeye. Kwa hivyo nikisema ya kwamba sisi wote tunaitwa marehemu watarajiwa, nitakuwa nimekosea? Marehemu watarajiwa na wasalimu wa mjambo. Ikiagara bunole igo siku moja nawe tutakuwa tukishuhudia. Ni ile hatujui nani atakuja wa kwanza, nani atakuja wa mwisho. Mimi nataka kusema ya kwamba tujililie wale ambao tuko hai. Tutengeneze maisha yetu. Tutengeneze mahusiano yetu na Mungu. Kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba Yesu ndiye ufufuo. Na yeyote anayekufa akimjua Yesu, hata kama anakufa atakuwa amelala. Tunaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 kianzia 52 kuteremuka, inasema ya kwamba nigo nkobatebio bobisi. Kama ungelikuwa unajua siku ile ambayo utakufa, upewe tarehe na uambiwe ya kwamba siku fulani hautakuwepo, kwa hakika wengine ungekufa hata kabla ya kufika siku hiyo. Ungeharibu mali kabla hujafika kwa sababu unaenda. Lakini nawaambia ya kwamba hautaweza ukatoroka kifo. Kifo ipo mahali popote, na Biblia inatuambia ya kwamba imefika wakati ambapo hata inakaa kama miili itazikana, itakosa hata watu wa kuizika. Hata hapa nashukuru tuko wengi. Matanga nyingine tukienda tunakuta ya kwamba watu ni wachache, kwa sababu kila familia, kila kijiji wako na matanga yao. Nataka kumaliza nikiwaambia hivi: wapendwa, jiweke tayari, kwa sababu siku moja utakufa na utaweza kukimbia kifo. Watu wengine wamejaribu. Nataka kumaliza kwa kuambia hadithi fupi hivi ya kwamba kuna watu fulani walikuwa wakitembea, na watu hao walipokuwa wakitembea wakafika mahali ambapo walipokuwa wamechoka, wakasema acha tuende hapa kando kwa hii familia tujikinge kidogo. Walipofika walikaribishwa vizuri. Mwenye boma waliwakaribisha, akawapa maji wakaoga, akawapa chakula wakakula vizuri, wakashiba. Na watu hawa walipokuwa wameshiba wakaendelea kujadiliana wakiulizana, sasa huyu mtu jinsi ametutendea wema hivi, tutafanya namna gani? Lakini wanapoendelea kujadiliana kwa sababu ya uchovu na kwa sababu ya chakula walikuwa wamekula, wakasinzia wakalala. Walipokuwa wamelala watu hawa, kile walichokuwa nacho ni record. Ni record ya watu jinsi watakavyokufa. Kuanzia namba 1, 2 kuteremuka mpaka wa mwisho. Hasa wakafika walikuwa huyu amewakaribisha ndio namba 1.
na yeye alipoenda akaona wamesinzia na watu wako na rekodi ya kufa, akasema nitafanya nini? Kwa sababu najua lazima nitakufa, acha nitoe jina langu niweke mwisho, nikufe wa mwisho. Lakini walipoamuka wakasema kwa sababu ya wema ambao amewafanyia, tutaparidisha hii rekodi, tuanzie kutoka chini tumalizie kuja juu. Huyo jamaa aliepuka kifo ama baada alikufa. Kwa hivyo nawaambia ya kwamba hakuna mahali utatoroka, hakuna mahali utajificha. Mahali utajificha ni kwa Mungu peke yake, kwa sababu hata ukikufa baadaye utakuwa na matumaini ya kuwa hai. Watu wa Ngararo na washukuru, watu wa kijiji hapa na washukuru, marafiki wote na washukuru kwa kufika. Kanisa zote zimewakilishwa hapa na shukuru, na kuomba ya kwamba Mungu awalinde mtakapokuwa mkirudi, pia muweze kurudi salama. Neema za Mwenyezi Mungu, faraja zake za kipekee, upendo wake pamoja na utukufu wake viwafunike milele zote. Amina. Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya masaa haya. Tumefika hapa tukiwa na wingi wa majonzi kwa sababu ya kumwomboleza ndugu yetu Okengo. Ni mambo mengi ambayo yataweza kusungumzwa kutokana na kifo chake, Mungu. Lakini tunaomba ya kwamba yale tumeyaleta hapa ni faraja na pia matumaini, na pia kuwaambia waombolezaji wote wajifiche kwa Mungu wa mbinguni. Naomba ya kwamba familia hii uweze kuifariji kwa njia pekee, kwa sababu sisi vile tumekuja kwa wingi, tena tutaondoka na watabaki peke yao. Tunaloomba ni ya kwamba udumu pamoja na wao, uwape matumaini, waweke joto, na pengo kubwa ambalo limepakia uweze kulijaza wewe mwenyewe. Mkutano huu mkubwa watakapokuwa wakiondoka na kurudi manyumbani, Mungu naomba ya kwamba uende na kila mmoja tuweze kufika salama, na moyo huu wa upendo na ushirikiano uweze kudumu milele zote hata utakaporudi mara ya pili. Tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Asante ndugu Joshua. Asante kwa sababu ya faraja hizo. Kuna kikundi kingine cha Umoja Self Help Group kimetoka Ngararo pia, kinaongozwa na ndugu Deno, mwenyekiti wao. Nafikiri ni yeye atakuja kisha atoe rambirambi zake kwa dakika fupi sana ama dakika chache. Atasema mambo mawili hivi. Atakapomaliza, ni kama nitakuwa nimemaliza sehemu hiyo, nitaenda katika sehemu nyingine ambayo nitawaelekeza jinsi tutakavyoenda. Kwa hivyo Deno, fursa hiyo nimekupa dakika chache ili utoe rambirambi. Tigamba kwa nonya turasama bembu ya mole. Mbuya mole. Biblia ko tena kera chinsa totebinya sa ngambu ya mona sekera lingana. Igrupu ena ale go saba ya ale go chabosia na ne bwa togotera. Ona ntuko nyara go ikaranza bantu bali ba umoja njwa. Yakora tunu mongino to kora nere kiombe. Omongino oyo Florence Mwango baba katokonya gukwana igapole na benzi yakabeire iko. Hao watu wangekuwa wameinuka, kusema mkuje. Anapoendelea kuongea mtakuwa mmefika, kisha muweke wimbo ndipo tuende haraka. Moja mwenzi njwa esa ulioko omongino oli pole pole nene mokoronga timatinga itokoro ligoji. Aha, muka hivi. Mwenzi pi. Abarai mosuke bosio, abarai mosuke bosio.
barai barase kiombeke aso mongino oria koba na ororo mongino Florence Mwango isa orie chingaki oyakoro kucharedi na romo konyone oyakora motiga ono mongina Florence yani mongina alisimura ya advisor ase kiombe oyakoro ku Joyce Bitengo na romo gachibwe kiombeke oyakoro kwa yabali nikirubuga sebranda nere omokonyi bomoriki oya Geoffrey Okemuoso sebe nere umoriki bwe kiombeke ngochi ko moga asengenjeyo mo ya device ito wa kambunde oba mi omonori abanji bomonene na abakwaniri mbuya more fore rende omongina Florence na Murang'a ekene kiombeke kia Florence kecho gwakera pore ntunto ko bana mangana mangege ntonda agotebi obale mumura abuchie somo chioyo nande mudane kanisa mono mbuya mono nande kongie sebiomba abantu. Okay, mbya bana to gatero go gataba nganchencheri elieta tigo mone naso chencheri elieta elieta yeso kango gatero ku kwa beturu mbya mama beko gatero ku bango no to chencheri elieta ga sege tioke esa bi mungu nanje tsana mangana yo gatero. Esta dama de Wesibia, ngakiende akabe queen
Ngakea mojoze kuligale ngechera. Ngakienda kame prime minister. Ngakea mbele tekia nigale nge isiko ya office. Ngakea magaso ya office. Ngakea mbutu nigale ngokole konda. Ngakea mbakabo ngwe konda. Wewe mito. Ya sana kuchenja kurusha kwa vile miaka mingi ndo kutaka. Na yao kole kwa mama. Mama tachi. Watata pale wataire wakechelieta. Watata pale wataire wakechelieta. Abangina pale wataire wakechelieta. Abangina pale wataire wakechelieta. Kitakana jajaire wakechelieta. Kitakana jajaire wakechelieta. Ababura kambale wataire wakechelieta. Ababura kambale wataire wakechelieta. Onjenjelieta tata, onjenjelieta. Onjenjelieta natavi, onjenjelieta. Otakana wakagera, ojaye kenyoro. Otakana wakagera, omukungwa ojaye. Otakana wakagera, omutacha ojaye. Otakana wakagera, abana bagojaye. Otakana wakagera, abana bagojaye. Onjenjelieta tata, onjenjelieta. Onjenjelieta natavi, onjenjelieta. Onjenjelieta. Onjenjelieta tata, onjenjelieta nasabiro, onjenjelieta. Onjenjelieta. Onjenjelieta tata, onjenjelieta nasabiro, onjenjelieta. Wataro kuyo wataka kwenda YouTube. Olike Dennis Nyakwama. Njenjelieta. Mbuya mwana aseli baga. Asante, tunashukuru kwa sababu ya wimbo huo. Uchenjilieta ni kufanya nini? Kubadilisha jina. Sasa utabadilishiwa ama wewe mwenyewe ubadilishe kwanza? Wewe ubadilishe, usingoje kubadilishiwa pasipo kubadilisha. Asante. Ninaenda haraka, nimemaliza lakini mtaniruhusu nifanye kile kiko hapa. Nataka kumleta Pastor Naliki. Naliki unajua anatoka Ngararu, mara ni pastor, mara huko kwetu. Sasa akija sisi ndio tunamuelekeza. Kwa hivyo nimlete, naona ana fimbo. Sijakuja vita, nafikiri ni kutoa tu rambirambi. Akimaliza nitaleta wale ambao wamekuja kwa niaba ya Faith, watakuja. Pastor atakapomaliza tu nitamleta Faith, kisha wale wamekuja kwa niaba yake watakuja. Kwa hivyo nimlete Pastor atoe rambirambi. Karibu sana Pastor Naliki. Asante sana Elda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Alivyosema ni Pastor Nalik Simon. Ninafanya Mukubo District, ukija pale utanipata. Pamoja na kuwa mchungaji wa maeneo yale, Douglas ni lemenye yangu. Tumeoa pamoja, yani ni sehemu. Ni sehemu, tumeoa pamoja. Nilitumia lemenye nikadhani tuko nyumbani. Nikija Kiswahili ni mwa nyumba wangu, ya kwamba tulipiga mahali pamoja. Nikijaribu kupiga macho naona baba mkwe mama mkwe, na shindo nisemeje. Lakini kwa sababu ya hilo natumai ya kwamba familia ya kina
semo yangu Douglas walikuwa wakijaribu sana hata kwa maombi ili kwamba ndugu yao apate kupona. Ninaomba tu niwapatie hili kwamba hata Daudi wakati mtoto wake alikuwa mgonjwa ambaye alizaa naye Bathsheba, Daudi alijikaza sana usiku na mchana pasipokula kwa makusudi ya kwamba Mungu amjalie rehema yule mtoto aweze kupona. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa ametenda yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, akampa kiboko kile. Hata baada ya kujaribu sana usiku kucha, analala chini akiomba hali akifunga, baadaye akapata habari kutoka kwa Nathan ambaye alikuwa ndiye mtumishi ama nabii Mungu alimtuma Nathan, akamwambia kwamba Daudi, liwe liwalo, umemtenda Mungu mabaya na hakika utakufa. Lakini baadaye Daudi akasema kwamba kwa hakika nimemtenda Mungu mabaya. Kisha Nathan akamwambia kwamba basi kwa sababu ya hilo umesamehewa. Lakini kwa bahati mbaya yule mtoto wake akafa. Na alipokufa alijaribu kutazama watumishi wake wakinongonezeana, wakashindwa watamwambiaje. Alipopata habari kwamba yule mtoto amekufa, aliwaambia sasa, mnipeni chakula, nipeni maji nioge, nipeni mavazi yangu mazuri nikavae, kwa sababu sasa amekufa, hakuna kile nitafanya. Watumishi wakamwambia kwamba jamani, wakati huyu alikuwa hai haukutaka kula wala kuoga na kufanya mengine, imekuwaje sasa amekufa kisha unaomba chakula? Akasema basi amekufa, nitafanyeje? Sie hawezi rudi, sisi ndiye tutamfuata. Ukisoma habari hizo kwenye Samueli wa pili 12 ushuke mpaka 23 pale utapata habari hizo. Basi nataka kuambia familia kwamba poleni, Mwenyezi Mungu amekuchatua, na la msingi ni kwamba tuwe na tumaini linalozidi kaburi. Niruhusu Elda, kwa heshima yako niwalete wachungaji wako miongoni mwetu. Asante. Nimemwona our departmental director wa MR Adventist Muslim Relation ambaye ni Pastor Daniel Moitanik. Amesafiri licha kwamba ni mgonjwa pia, miguu yake inamtatiza. Kwa hiyo mkimtizama yupo ndani ya Santos, msishie mkashangae kwamba inakuwaje mchungaji yupo katika hali hii. Alikuwa kwenye mikutano pale Nairobi, ni kama hali ya anga pale haikumpeleka vizuri. Basi mkimwona katika hali hii, hata hajakuwa ofisini kwa siku 2, lakini Mungu amemjalia leo amekuja hapa. Daniel Moitanik, namuita Mamba na nirika ya baba yangu. Sasa ni baba yangu. Haleluya, wana wa Mungu. Amen. Fundi wa mitambo sijui, unajua wengine tumezoea kuangalia watu pande hii. Sasa unatugeuza tuwapatie mgongo atujui tusimame haje sasa. Kabla sijasema lolote, sijui kama kuna wapi Geoffrey Muranga ako hapa. Kuja kidogo tu pia. Jipe moyo, hii ndio safari sasa. Wapi wale watu walisoma na Geoffrey Muranga kama Pastor Moitanik? Wale walisoma na Muranga? Classmate, wewe ni mwanaume. Jipe moyo. Wako wengi waliosoma na Muranga, ni wengi sana. Lakini naona kama hawajaamuka na wengine ni kama wameogopa kuamka. Asante. Muranga ni classmate wangu na amekuwa hata class monitor. Muranga ni mtu mwerevu sana. Muranga mara nyingi alikuwa anashika namba 1 kwa darasa. Classmate, ni kweli. Muranga ni mtu mzuri. Sasa kazi imebaki kwako. Ndugu yako ameshalala. Hawa wote hao walisoma pamoja na Muranga, Pastor Joshua na wengine. So tunaambia ndugu wetu Muranga ajipe moyo. Hii ndio safari ya kila moja. Lakini jambo la muhimu ambalo waimbaji hao wamevaa hizi nguo pink, wamesema njenjeri gentoki rieta ndiri chenje kuna monto na ero chenjeri ya wieka. Lakini isitoshe vitaka tukubadilishie jina liko linakungoja linaloitwa marehemu.
So kabla hilo lijafika, tubadilishe majina. Classmate pole. Nesa keti. Asante. Hebu tufanye mikono hivi hao wengine. Asante sana. Mimi nafikiri watu wontanji hapa hivi, mnaweza keti. Mnaweza keti. Watu wotanji hapa nimefanya crusade hapa wiki 3. Nikiwa katika eneo hili. Hii mlima nimefanya kazi, nimetembea kwa kina Murang'a ni nyumbani. So ninafurahi sana kuwa hapa. Hata kama ningevunjika hata mguu lazima ningefika hapa. Zaidi ya yote ndugu wetu Ong'ondi na Mwitanga kondoo sio ameenda wapi? Hiyo kondoo pia ni ya muhimu sana. Na wengine wote na wazazi wake na wajamii yote ya Ngararo. Na washukuru maana nikijaribu kupiga macho kila kona ninaona tu ni Ngararo kila mahali. Mungu naye awape neema hii ili kwamba mwisho wa siku tujiandae kwa kuja kwa Yesu mara yake ya pili. Wacha tu nimalize nikisema kwamba kitabu cha Peter, 2 Peter, hiyo mungesoma kwa Kikisinge kwa vizuri ujue kama Kikisi ama Kiswahili. 2 Peter 5:1. Najua hii safari ni ya kila moja. Kifo kiko. Wanyege ntongera umuntu atakirange no neri kweli. To kwango yo mino. Torente vitine se family. Ancha ba mino nandi bwange gentoki. Bwange ri kweli. Najua hapa kila moja hata itogo bwa kare na kare. Lakini anataka uzima wa milele na anachukia ndugu yake. Anataka aone Mungu na anasongesha shamba ya mjane. Lakini anataka aone nani? Bona Nyasaye kiochi korora rende. 1 Peter anasema 2 Peter 1:5 anasema kwamba jaribu kuongeza ladha katika safari yako. Kuchenjiri tatari ya machezo. No komenta obuya ze safari yao. Haleluya. Amen. Lakini ukiongeza uchawi, uongeze vitina, bado hujatengeneza jina. Ujuko najua ulikoza hiyo kitabu. Kitabu kinasema, aha, naam. Aha. Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, katika imani yako yenu tieni na wema na katika wema wenu maarifa. Haleluya. Yaani sabari unajua ungekuwa na kisia leo ungesoma lakini hauna, uliwacha nyumbani. Tebango Nakiase engenche yo eyo kora omokia mono ese engenche yeyo kora omokia mono erinda so kwegena kwaino arinde so kwegena kwaino momento buya na so buya kisemi momento borogi na wataba. Yaani safari hii ukitaka uishi vizuri, ongeza mambo yaliyo mazuri kwenye safari yako. Hata wamama hao wanakaa hapa saa zingine. Akipika chakula ongeze chumvi vizuri, roiko vizuri, nyanya vizuri, na mwingine apige vibaya aweke chumvi kali. Chakula gani itakuliwa? Ni ile imeharibika ama ile imetengenezwa? Kwa hivyo hata Mungu wetu katika safari ya imani ya ulimwengu huu, ongeza mambo mazuri kwenye safari ya haleluya. Baba wetu na Mungu asante. Twajua watupenda Mungu wetu wa rehema. Na hili jambo la kifo Baba lijulikani katika maisha yetu. Lakini Baba tufanye tuwe wakamilifu katika safari mwisho wa siku Kristo. Tuwe chakula iliyo na ladha Mungu wetu wa rehema mbele zako. Tupate nafasi ya kudumu uzima wa milele. Neema yako itutoshe katika jina la Yesu la Bwana mkombozi wetu. Amen. Ashole. Asante Pastor Joshua aliwasalimu. Pastor Joshua anatokea district ya Masurura. Kwa hivyo Pastor Joshua simama huko kusema ni pastor, ndio huyo ni pastor wa Masurura. Alisema kina Douglas ni ndugu zake, akasahau kusema na kufanya kazi. Okay, naomba samahani kwa kutosema majina kwa sababu niliangalia kila mahali nikaona ni watu wa nyumbani. Sasa nikaona watu wote wananijua. Kwa hivyo acha niseme kwa niaba ya familia ya Stanley Nyakundi ambaye ndiye baba yangu na familia yangu na district ya Masurura ambayo ndio nafanya kazi na pia ni mkaaji wa Ngararo. Nasema pole sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde, awape faraja za kipekee. Thank you. Asante.
tuna pastor ambaye amesalia, nitamleta kwa wakati wake ukifika, na Elda naona kwamba ni saa 8. Ndio maana tukuharakisha, kwa hivyo usije ukaona vibaya, ni masaa yananipeleka hivyo. Nataka kumleta, nilisema baada ya pastor kumaliza nitamlete mtoto ambaye ni wa mwisho katika familia hii ambaye ni dada Faith. Lakini kabla nimlete, ili watu wa Kisii wajue kwamba watu wametoka Ngararo. Si ni kweli? Watu wa Ngararo wote tusimame. Ikiwa wewe ni wa Ngararo umeketi, simama. Wewe ukitoka Kisii hapa kaa chini. Alafu nitafika wakati wa Kisii watasimama, alafu tuone akina nani ndio wengi. Wale wametoka Ngararo. Hao sasa ndio wametoka Ngararo, wengine wako upaka huko barabarani. Si mfanye mkono hivi. Mfanye mkono hivi. Mubarikiwe sana watu wa Ngararo, mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Asanteni. Dada Faith. Faith, ningependa wale ambao wamekuja kwa niaba ya kuomboleza pamoja naye waje hapa. Dada Faith njoo, huenda wengine wanasema niende nisiende. Faith atakapokuja, wale wamekuja kwa niaba yake watakuja. Wale wamekuja kwa niaba ya Faith watakuja. Asante, mtakuja hapa, msimame mkiangalia kule. Hao ni wale wamekuja kwa ajili ya Faith. Asante, hawa ndio wamekuja kwa niaba yao. Nitasimama pia mimi hapa kwa sababu hiyo. Kisha niombe, alafu nitawaruhusu waketi. Tuombe. Huenda watu hao watatoka wote. Sasa kuna mahali ambapo huyu anaitwa nani samani? Mahali Mildred anatoka. Watu wa familia ya Mildred wako hapa. Wao pia waje huku kabisa wote. Watasonga kabisa. Tusonge hivi. Songe wale wamekuja kwa ajili ya Mildred, tusonge kabisa hivi juu. Tusonge, naona ni wengi kabisa. Naona watakuja wote hapa, alafu baada ya wao kuja tutaruhusu mtu mmoja aseme jambo moja tu, alafu mwingine ataomba, kwa sababu saa ya kunena imekaribia. Kwa hivyo nimlete mzee huyu, labda aseme jambo moja, kisha amlete yule atakayetuongoza kwa maombi. Asante. Asante. Ase kolera chiane n'abayiri bonse nakirimbia muna sing'encho mwachira ase obonge igo twarwa bugitaurio arikio nduso igoro abona enkugania ase eng'encho nainche ndekorera bari bandeta narorire Ngararo yatwengeire kidogo basuke mutu wake gabarorekane ase ebicheria erinde ng'e oyo moito atukwanire gora intwe twachira totebe ng'ore nase korera naende tobao moyo ase eng'encho ya amang'ana aya bona abatwaichire iga nabwo abatwarure iga ntobwate chikamati chia toris chia miri baengosuka mutuga bari bakuru kuchikamati basuke iga barorekane tumaye kwenda na abamwe abo basuke iga na kamati mbia mono
bono abamwe of faith na barabutika basuke iga abamwe of faith abamwe wa mbiri abamwe wa mbiri mabu igonko yo monera kwane linde ayere ligoti na inchi tigangire libaga ntebe pola sing'enchi okorara ko mopendu orenge nkeiga ori mokoyone Nyasaye namaete kera omonto chingaki chiakomenya ase obweko bwense na chingaki chiaroche chiokomenya kwa nyagosira yatoire nembu yamone kera Nyasaye noro bwate omeroberi twarase bankeri ng'a Nyasaye aremie nkeiga anye oboremu ekera nero omoremi obene naende kere emeroberi egenderete twaibekire ase ogoko kwaye biamono ase eng'encho yogoika twabatekeire amaya familia na abanto bachire ase eng'encho ya ogotore biamono nabakwanire bwensi mosangerekete ase omosangerekano oyo ng'ambu yamore ase amabe ase amarieta engoroku Jairus Mildred nomo isoko minto igo nde shemeji gocha omochio oyo na basabeire ng'a Nyasaye nare amo naintwe engaki eye amabe biamono na musuka iga bono ntobwate abang'ina moke Mildred basuke motwiga bang'ina moke nabonda enkoyo omo akwane concentrate ase ense ya bene inche nkare koirania Nyasaye oito ng'ambu yamono ase eng'encho atoraa naende otorenda goikera engaki eye iga omosangererekano ore ang'e gochi koera inche ng'ina moke Mildred korwa sobo ntobwate abaise moke bacha aba nabaise moke naende bonagania oyomo oyo nere ogotokwanera na inche abaminto mwachire ase eng'encho yo korara kwa omwana Okeng'o ritang'ani tigang'irane ring'ambu ya mono ase omwana Millicent kero tokorigereri twarorire oboamate abwate na abanto ba Ngararu kero oyomo obeire kirori ng'amaene oboamate babwate aria ense eri bakamenyete na oboamate bwa enchera engiya bono rende tiga totebie chikorera pole ase eng'encho ya amabaya abanyorire naende rende nabo tokonya kweremi korwa ase ebitabu bia Nyasaye bikonya gototebia ng'a kera engaki nebwate ayaye na engaki eye yaikire ayaye ayaye amakweri bono ntarasaba nabo nagani ndete mama omwabo Millicent kwane ring'ana erimo tomaye gosaba na inche tigang'ire rigaberi ase eng'encho ya chikorera chiane kobairania ng'a pole sana moremereri mono korera yane ase eng'encho ya ogosiria omwana amakweri aya togotebiwa ng'a na omobisa orache gosiriwa omoeri pi bono tiga Nyasaye oito abasire na okoboko kwaye kwa borio buna agoteba korwa ase egetabu kiaye egechenu mbuya mono tiga Nyasaye abasibie na orokini orokong'u moseseniwe ngosaba nde inche oyo ngosaba ntagete gwetangasa ng'a ase chi abaise moke Millicent barenga inche noyo nere omotangi omwabo Millicent ase enyomba yabo Millicent ninche omotangi bwa enyomba eyio bono tiga tosabe mwanchu Nyasaye Yesu nomoika omochenu twachire ase ekerogo kiao kia obonene togokoiraneria mbuya mono Nyasaye ase eng'encho gwanchire rituko eriga twaikire ase eng'encho yogotebani pore Nyasaye oito abaminto barwa chisabari chintambe barina chigari chirosire na amaboko a mwanya banto
kero bara bakoirana nyasaye ito okoro gwanja kwao baire oba maberanchera ne nkeye igekera tukoyetiga tatori gotwasabiro etana na senke aseng'encho yokobaremia kubwa mono tatori igoro bakumanye na kugosaba gwitu gwitira Kristo mutoria. Amen. Thank you. Asante. Ningeomba kwamba wale nitakao waita sasa wakija, mmoja tu aombe, wasiongee tafadhali, kwa sababu muda umeenda sana. Nitaomba kwamba pia wale wamekuja kwa niaba ya Geoffrey waje, kisha mmoja atupe ombi tu ili tuende haraka. Geoffrey anapokuja, wale ambao wamekuja kwa ajili yake pia watakuja, kisha mmoja atatuombea ili tuende kwa haraka, tulete mhudumu wa siku, tupate mnenaji, kisha tutamatishe kwa sababu muda umeenda sana. Hao ni wale wamekuja kwa niaba ya Geoffrey. Ningependa watakapokuja mmoja atatuongoza kwa ombi ili tuende haraka. Tamruhusu mmoja. Sakayo, wenda utaomba kwa niaba ya kikundi hiki. Tuombe. Mtakatifu aishie mahali pa juu, ni asante kwa ajili ya majira kama haya. Tumehudhuria mkutano wa mwenzetu mpendwa mama ametuaga, tukimsindikiza kwa machozi kwa ajili amewacha wazazi, ndugu zake, nazi pia kama majirani tukiomboleza. Bali tuajulishwe ya kwamba tunapoaga dunia kuna mahali pazuri tumeenda kuandaliwa. Bwana, tupe nguvu, utupe faraja. Unaporejeza ufalme wako, sisi sote tujumuike pamoja na tukulaki mawinguni. Na tutakapoondoka katika mahali hapa, Mungu wetu tuongoze, tutakapofika tukushukuru na kulihimidi jina lako. Bwana wetu, jina lako litukuke katika hili boma. Yote yatendeke upendavyo. Ni hayo machache katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Amen. Asante. Jane, kimbia. Jane, kuja. Jane anapokuja ni wimbo atatupa wa dakika chache, kisha nitamlete yule mnenaji ambaye atanena pamoja nasi ili tutamatishe sehemu hiyo. Kwa hivyo Jane, harakisha kidogo kwa sababu masaa yamekimbia. Utakapomaliza tu nitamlete yule ambaye atatuelekeza kwa hicho kipindi ambacho kinafuata. Asante. Kuna mgeni ambaye naambiwa anataka kwenda, ametumwa hapa. Ningependa aje atoe rambirambi zake ili Jane aruhusiwe kuleta wimbo wake. Huyo mgeni yuko wapi? Asante. Familia na wageni na waombolezaji wote na wasalimia katika jina la Yesu. Mjambo. Poleni sana familia ya Murang'a na Florence, pole kwa kumpoteza kijana yenu Okengo. Poleni. Pando wetu wa masigembe ya mure mwenzi. Samari yota nengoro kwesipon nyangaresi. Seite remazisia. Na maistore tuajirekorera. Pole. Na acha kwa niaba ya mheshimiwa Okoro Kwesipon Mazese Barongo. Okoboria wa MCA wa Masige East Ward. Ante vinda ye family pole ya Murang'a na Florence. Na acha akarana inu rimu arekorera na endelea ronte vingiche batei pole. 2027 ino atene ino wa MCA wa Masige East Ward. Mumobwatesi. Tumobwatesi tokore change. Nanga 3000 Ngomongi na Florence 1000, Omugaka Murang'a mwe 1000, na majumari arekoroseri Okengo
naronya 1000 bande kugure sabuni. Pole family ne vijana nabangina mubwate chikura mocheki chikura jaino ekura yao nere sira yao nere kogera ochoro murayo ruwataiti. Pole sana. Asante kwa sababu ya hilo. Ninaona simu ya Jane imegoma, kwa hivyo mtaniruhusu tu niende katika hicho kipindi kingine. Kwa sababu kuna mtoto pia hapa aliniambia, jameni, si uniruhusu, mniruhusu pia nimlete. Asija akaona kwa sababu ya udogo wake ndio maana tumemwacha. Esther yuko wapi? Esther Makori aliniambia ako na wimbo na ako hapa. Esther ndio huyu anakuja. Tumruhusu. Unajua wanasema hili ndilo kanisa la kesho. Kwa hivyo ukilifungia nje, kesho tukikutana naye njiani anaweza akanichukia maisha yake yote. Tumruhusu huyo, atakapomaliza tu tutaenda kwa mahubiri kisha tutamatishe. Karibu. Umewanyamazisha adui zetu, umefunga midomo
Asante, tunashukuru. Nichukue fursa hii kumleta yule ambaye atatusomea historia ya marehemu, kisha ndipo mnenaji aje. Karibu sana. Asante sana kwa nafasi. Nachukua hii muda kidogo sana kusoma historia ya marehemu. Wala wanaelewa Kisungu sina haja na nyinyi. Nitatumia Kiswahili kikisi kidogo ndio tumalize. Vile namaliza abaigwa ba Bongondi. Mutinega. Eda kaya moyoka abaigu Bongondi. Okay. Tikatosoma mogano boyo minto mwenzetu anaitwa Vincent Ongondi. Vincent Okengo ni mtoto wa Billy wa Thomas Molanga. No yo aigalo mwana kabele boyo minto Thomas Molanga na Florence Mwango. Igaivoletu mwaka we 1986 omutinyokane chitariki jarenge osirina nane gari ngalalo Transmala South. Igale oyo mwavo Chofley Ongondi na Faith. Igalo mochokolo womongina ni mchukuu wa Ongondi Migale na Viliska Basweti. Ni ango zake ni Moriasi, Juma, late Onjiaku, Kennedy, late Mageto, Daniel, Magale, among others. Ni antisaga ni Joyce, Losa, Sala, Spola na Nyabazi. I think we can go to one. School yaye igachagete school ga alingalalo alianzia shule yake huko Ngalalo mahali walikuwa naishi 1992 alifanya mtihani yake wa KCB 2001 bale Ngalalo. Okay. Telet Okengo achete magutamotwe alitailiwa 1996. Igale ni musiriki wa SDA. The late Iganje alikuwa anapenda watu wote, hakuna mtu alikuwa anabagua. So alikuwa rafiki ya wengi. Songa mbele, kazi yake wakati alimaliza shule alienda pande ya Nairobi, alifanya kazi pande ya soft drink na Pambuli Cement ambaye mahali alifurahia sana kazi yake. Kwa hiyo muda alikuwa Nairobi. Ugonjwa alianza kugua 2006 ambaye alianza kukomplaini pande ya tumbo sana. Kutoka hapo alipelekwa hospitali inaitwa Kenya Hospital. Later igaile tu nyagitali kolokuna Kenya Hospital igali asibamenyete Transmala. Kutoka hapo kuluga wa kailwa nyagitali ende kolokuna Kilgoris District Hospital level 5. Whereby he was admitted. Condition yake yani ikaonekana kama aziki vizuri. From there he was transferred to Chilono Hospital mwezi wa 4 tarehe 4 2026. Wakati madaktari walimwangalia wakapata akona tumor kwa tumbo. But the process ya kumutibu waliendea kumutibu kufikia tarehe 13 mwezi wa 4 2026 alituacha. Marehemu alituacha kwa hospital inaitwa Chilono
Hospital Mochel akiwa na miaka 40. Mungu alitumpatia na Mungu amemchukua. Asante sana. Abai kubongondi kaibali. Abai kubongondi. Just a minute. Abai kubongondi kaibali. Chikazi ni cheito nyonye eriri yakongire. Chikazi ni cheito. Moyo. Oyo chirega ganelo oyo. Tiga just one word then you finish. Nkagerete nga abaigubongondi abarengema abange. Tima etinge bamine tinga abaigubongondi na abaigubongondi omoranga. Na abaigubongondi omigere tari ongondi omoranga. Omaite na baraire na bongondi omoranga. Lakini abaro bongondi omigere. Ngai baachie kiagera gesembarema. Abange igo basoka matanga ataraera ncherende nche natigaira omoigwa igo ekorekana ng'achikura nche nairu ose bagura amatemo ncherende oyo minto omwana ominto omorang'a tigangoteri ng'a pore ase eng'encho ya omwana okeng'o Nyasaye niga akomoete chingaki akomoete naende oikire ogesire gochia ase amoruseti tiga Nyasaye akore mimono abaetana nenkeye na mama nero orwarete ntuntu akagerete ng'a morang'a nakabwate omorwaire ekiaero omonto orwarete mama nere twamanyete bono rende morang'a ominto remereria Nyasaye agokonye otware chinguru ancherana ng'a yakorire ki abeire tiga Nyasaye abasesenie inche n'omwana omoragwa omwaba ong'ondi seitere maje masuri ng'umbu abo tiga Nyasaye abasesenie erieta nkoro kwachuria biamono. Asante sana. Tiga niri kondelia somo. Nafikiri ni wakati wa mahubiri, kwa hivyo sitaki kupoteza muda, lakini munipe dakika moja. Elders, ikiwa umeketi na wewe ni elders, si usimame tu hapo mahali huko alafu ufanye hivi. Elders wote. Naona elder amesimama. Elders wote. Iwe umetoka sehemu ile ama ni wa huku. Asante sana. Naliki kimbia alafu umlete yule ambaye atatuelekeza. Yeye pia alete yule atakayehudumu ili tutamatishe kipindi hiki. Asante sana kwa sababu ya muda. Pastor Jonathan, please njoo. Kuna mchungaji pia alikuwa katikati yetu hapa, naomba aje pia. Yuko wapi? Asante. Kwa hivyo huyu anaitwa Pastor Jonathan Nyasani, ni mtoto wa Pastor Paul Onchari. Vile vile ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Bugema. Ndiye familia tulipowasiliana pamoja na wao ukakusudia kwamba siku ya leo akatupeleke mbinguni kwa kutumegea mkate. Na kwa sababu ni mwerefu, anajua muda umeisha. Ninamjua sana, ni mwerefu. Ameniambia dakika 15 zinatosha. Simtulie tu kidogo hiyo dakika 15. Kidogo tu. Alafu tuna mtumishi wa Mungu Daniel pia yupo pamoja nasi. Mniruhusu kwa sababu tulileta wachungaji wakatusalimia. Niruhusu Daniel atufanyie ombi kisha mchungaji atuletee neno. Itakuwa vizuri. All right. Na wasalimu mjambo. Kwa sababu mnenaji amesimama mbele yetu na bado hatujakusanya erongoli ambayo itakuwa ikisaidia familia. Ningependa kwa sababu amesema ya kwamba atachukua muda mchache, nimpe nafasi ndiposa atupeleke katika neno la Bwana. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tuacha mbele zako. Ni wakati mwingine tumekuja kufariji familia, na baada ya kufariji familia nasi pia tutapokea mibaraka ya neno lako kupitia kwa wanenaji ama mnenaji wa siku ya leo.
Mnenaji anapoenda kusimama mbeleni mwetu, twamkabidhi mikononi mwako, umuongoze na Roho wako Mtakatifu, ndiposa yale yote ambayo ataenda kunena yatusaidie sisi sote, ndiposa tuendelee kuitwa wana wako na tuendelee kuishi na amani katika dunia hii. Tuachoe ya kwamba familia hii imeumia sana. Mengi yamezungumzwa tangu kijana akufe hadi wakati huu. But tuachoe ya kwamba mfaliji wa ukweli ni wewe. Sasa tumemkabidhi na tumekabidhi familia mikononi mwako. Na kwa hayo machache tumeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Asanteni sana. Mnenaji karibu. Asante wachungaji wangu, na ningependa pia ni wasalimu wale ambao wako katika njia, wale ambao tumeketi na wale ambao wako katika upande wa juu, na wasalimu nyote. The Lord is good and all the time. Bona ngirendo twarete ndamwamu wake kinie kana karo kiki wake rolire to korage kwaniga. The Lord is good and all the time. Thank you so much, and nashukuru sana kwa nafasi ambayo mchungaji umeweza kunipa ili niweze kunena na watoto wake Mwenyezi Mungu. Najua tumekuja kwa niaba ya kumrudishia Mungu shukrani kwa sababu ya uhai wa ndugu yetu ambaye amefika kulala. Najua kila mmoja aliyekuja hapa hatukuja kulia, lakini tumekuja kumwambia asante kwa sababu Mungu amemruhusu kwa maisha yake ambaye ameishi. Hebu nione wale ambao walikuja kulia. Wale ambao walikuja kulia ni wachache walikuja kulia. Mungu na wabariki sana wale ambao walikuja kumshukuru Mungu kwa sababu ya uhai wa ndugu yetu Vincent. Ningependa pia niseme kwamba ambaye naita dad, ambaye niliona kwamba ni department ambaye alikuwa hapa, Dan Moitanik ametoka. Ni kama ametoka kidogo, pamoja na Pastor Naliki, pamoja na Pastor Danieli na wachungaji wote ambao wamefika na washiriki wote. Najua kwamba Mungu atazidi kututendea katika maisha yetu. Hata kama tuko katika dunia ambayo ina changamoto nyingi, hata kama tuko katika dunia ambayo vifo vimejaa, tuko katika dunia ambayo magonjwa yamejaa, tupo katika dunia ambayo vita vimejaa, lakini siku ya leo kwa sababu mchungaji ameweza kuomba, mimi siku ya leo nimekuja kuwapa ujasiri ama niwape tumaini kwamba duniani ambapo tunaishi ama hii dunia ambapo tulipo, hakika si nyumbani mwetu milele. Tuko na nyumba yetu ambayo Mungu ametuandalia, ambayo ni mbinguni, na najua kila mmoja akinadhifisha njia zake, kila mmoja afanye njia zake siwe sawa, kila mmoja akienenda na vile ambavyo tumepata faraja kutoka kwa kila mmoja ambaye ameongea. Huo mji ndio mji kila mmoja anatazamia. Ndio maana nataka niwaambie, hapa duniani hatuna makazi yetu duniani. Hapa duniani hatuna makao yetu duniani, kwa sababu Mungu ametuandalia mbinguni ambapo tutakuwa. Titorina omenyo omo toria iga ora we asen toganyo moche ogocha toganyo moche ogocha abana banyasa intatemba tebinga maone asense tomenyete titoli nobo menya asense ye keroyo ekerengabwate ingeligio koganya omochi okarigocha omochi asama kweli atabeo omochi asoborobo tabeo omochi asotutabe tukuyumya omochi asotutabe tukulera baminta obachikire kogenda na romo chikiro yo monya so aligetie elinde naito tunarako batokonyoro semere bunoko inge amane omuchokero chire ntokonyarako batukulera naende amane omuchokero chire amakweli takunyarako bakubao nebo bali twachikira bachikira gikonyarako bakurara wale ambao wamekwisha kutangulia kulala. Najua kwamba siku moja Mungu anatupa tumaini kwamba tutapata
kuambatana pamoja na wao. Ndio maana pia mimi kama mtumishi wa Mungu nimekuja kuambia kwamba hawa ambao wamefika kulala, hasa ndugu yetu Vincent ambaye tulikujia, hajaweza kukufa lakini amelala, anangoja siku ya ufufuo ili tuweze kwenda mbinguni wote. Hivi najua kwamba kila mmoja ambaye hapa aliyekuja hapa kwa niaba ya kumshukuru Mungu, kwa niaba ya kumwambia asante Mungu kwa sababu ya uhai wa ndugu yetu, amekuja hapa ili na yeye hakikisha kwamba maisha ambayo tunaishi, hakuna mwenye anajua kesho vile kutapambazuka. Hakuna yule ambaye anajua kwamba kesho kutukuwako. Ndio maana nataka niwaambie hata hizi hema ambazo tumeweka hapa, kuna uwezekano leo imechagua kwa ndugu yetu Vincent, kesho itachagua kwako. Chame chitobege tega senge nchotwe kingere tobwete kiria senge nchoyo mento Vincent na bekunyalekana nga mambi buna bogokia na ande mwago chikobekwa bono ni kikere elinde tunarokora tokomanya. Msomaji wa Biblia sasa, naomba tuende katika kitabu cha Yohana 11:25. Nataka niwaambie wana wa Mungu, hata hao ambao wamefika kulala, tusije tukalia kama wale ambao hawana tumaini, kwa sababu wamelala na sio hata wamekufa, wamepumzika, wanangoja kurejea kwake Mwenyezi Mungu. Kama walitenda matendo yao haki, kama walienenda vile ambavyo Mungu alitaka, nataka niwahakikishie tutaonana na wao tena. Amen. Soma msomaji, Yohana 11:25. Yohana ni 11 aya 25 na inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Nataka niwaambie wana wa Mungu, huyo Mungu ambaye ndiye ufufuo ametuhakikishia kwamba bado yeye ndiye yule Mungu ambaye ni wa uzima. Hivi sasa kwa yule ambaye amekufa, netoka ng'onde bwesi okule bona asili tukolia leo ndatemba tebe mento Vincent talinga akwete ni garaire asenye chomo nene robo gima, asenye chomo nene robo kumubokya, asenye chomo nene robo bokye abubusi bachikire kunyakora kurara omanene robo kwa kutunya mariga. Ndio maana nataka niambie kwa familia sasa, tusije tukauliza maswali hasa wazazi ambao wamempoteza mtoto. Najua ni vigumu sana mzazi kupoteza mtoto, hata anaweza kufikiria maneno mengi, lakini nataka niwaambie tusitie shaka, maana tumaini Mungu ametupa ni kwamba yeye aliye ufufuo bado ndiye uzima. Hivyo tusije tukakata tamaa katika maisha. Najua hata ndugu zetu wamekufa, najua wazazi wetu wamekufa, najua dada zetu wamekufa, lakini totwara mu imasa Kristo asenge nchonaro lile gutaramu na intwe. Naomba nisome fasi moja ya wazazi, nisome fasi nyingine ya ndugu zake na dada ambao wameachwa, alafu nisome fasi nyingine ya sisi wote, kisha nitatamatisha mahubiri. Joshua 1:9. Nataka niambie wazazi hivi kwamba sasa msijali mbona watu tumeachwa, usijali kwamba mbona mtoto amekuacha, tusijali kwamba mbona mtoto ametuacha wakati kama huu, wakati ambapo tulikuwa tunamtarajia sana. Mungu anatuhakikishia kwamba sasa tusije tukafadhaika tena, maana katika hii safari ameamua kuwa na sisi, maana katika hii safari ameamua kutushikilia mkono. Soma Yoshua 1:9. Kitabu cha Yoshua 1 aya yake ya 9 inasema, je, si mimi niliyekuamuru? Sasa Mungu anakuuliza swali mzazi, je, si mimi yule ambaye nimekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike ambapo uenda kwa haleluya. Amen. Kuna kinga temba tayari ababu libo mwana ingabano timoiroka timochandeka sichingoro cheno ekyagero moneno nyarako bakawotero ngatiga koiroka otebere ngasemo agende no aramo na inwe kende gyo simura kore no aramo na inwe andozi asemura tache no aramo na inwe ne ababali bamino kubasekerera asenye jege kyabanyolire timochandeka ekyagero otebere ngano aramo na inwe.
Msifadhaike, maana Bwana ameahidi kuwa pamoja na nyinyi. Msijiulize maswali mengi, mbona Mungu ukaruhusu yakafanyika, mbona ukaruhusu yakatendeka. Nataka niwaambie wana wa Mungu, Mungu ana sababu ya kila kitu ambacho kinatendeka katika ulimwengu. Mungu ana sababu ya kila jambo linalotendeka katika ulimwengu. Najua kwamba kibinadamu tutaweza kulia, kibinadamu tutaweza jiuliza maswali, lakini tusijiulize maswali tena, maana Bwana ameahidi kuwa nasi katika hii safari. Hata kama imekuwa ngumu, hata kama imekuwa ngumu aje, Mungu ameamua kutembea na sisi katika hii safari. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu lake la 13. Naomba msomaji ufike pale haraka. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu lake la 13. Ndio tunaanza. Uteremke pole pole ili nipe tumaini hawa watoto ambao ni wameachwa, hawa ndugu ambao wameachwa, hawa huyu dada ambao wameachwa. Nataka pia nanyi muweze kupata ili tumaini. Wathesalonike wa kwanza 4:13. Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala. Hatutaki msijue habari za hao waliolala. Nataka hivi, enyi ndugu na dada walioachwa, hatutaki hata nyinyi msijue habari. Ndio maana kama watumishi tumekuja hapa ili tuje kuwapea hii habari, ili tuje kuwapea hili tumaini, kwamba Biblia inasema msije mkahusunika kama wengine, kama wengine wasio na matumaini, wengine ambao wana matumaini. Soma 14 inasema maana ikiwa tuamini, sasa sikiliza, maana ikiwa tunaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja nawe. Haleluya, amen. Nataka niwaambie wana wa Mungu, tusije tukahusunika, tusije tukafadhaika, tusije tukajawa na majonzi mengi sana, maana ambao amelala, na ikiwa amelala akimtumainia Bwana, siku ya kurejea kwake Mwenyezi Mungu tutaonana yeye tena. Nataka niwaambie wana wa Mungu kwamba tusije tukahusunika tena. Ndugu na dada, tusije tukahusunika, maana Mungu amesema kwamba kama tunaamini kwamba aliweza kufa na huyu Mungu naye bado akaweza kufufuka, hakika ametuahidi kwamba ufufuo wa kikweli unakuja, na huo ndio ufufuo wa pili ambao ni uzima wa milele. Amen. Sikiliza wana wa Mungu, sasa najua tumekaa hapa buna mondi geretiga kero muntu nache tega elinda acha korroyo minto Vincent buna koira nugo chia sarwete, lakini bono tatemba tabiga abandemba letu ikaranse tega buno murandi dan ateba, lakini bono nigo tuangaine sa yo muntu nago tabinga kwani yo minora atame ora ateba upakuwe tani no nyoro baguru chumuino kominyoka kweli bono igumba tabiga kainu na inu no nabanyorera nje tigankonye kerega asuko batabye kene. Nataka niwaambie, mtu hataweza kukufa akiwa mwenye haki ikiwa anachukia mwenzake. Biblia inasema kwamba ikiwa kama unachukia mwenzako, wewe sasa ni kama muiti na kiakoro kwa Kiswahili? Muuaji. Kwa nini nataka nitebe muiti? Bora mnasikia. Sasa sikiliza niwaambie, wale ambao wanachukia wenzao lakini bado wanaendelea kusema kwamba sisi tunampenda Mungu, ewe ndugu, acha kudanganya wokovu, acha kudanganya Ukristo. Sikiliza nikwambie, Yohana wa kwanza 2:9-11. Wale ambao tunachukia wenzetu tukisema kwamba sisi ni wa Mungu, hapana, wewe ni wa shetani na unatembea kama shetani. Ni vile umevaa nguo ambayo ni nzuri ya Kikristo, lakini moyo wako ni shetani. Sikiliza Yohana wa kwanza 2:9-11. Biblia inasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Hata lini? Hata sasa. Msomaji, yumo gizani hata lini? Hata sasa. Hivyo hata sisi tumekaa hapa tumo gizani.
Igabana buna twikara nstega na ituru musunta imetuli. Ama ena pionya konya kogo echa to yo mino genda rero mukwani azeli talia Yesu. Kiaga to nyago taba na ba Kristo tore. Bona naende kero tu akure tome waza kulikeruga ringa na arwanire segie yerengia. Na kudroro gendo. Na unachukia mwenzako. Uko gizani, badilika katika jina la Yesu. Nataka niwaambie wana wa Mungu, hakika kama unamchukia mwenzako, msomaji rudia fungu. Inasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, yumo gizani hata sasa. Yumo gizani hata sasa. Hivi sasa nakuambia siku ya leo tukitoka hapa, kwa sababu ya ndugu yetu Vincent amekwisha kulala, yeye sasa ameweza nasi tuweze kujua kwamba kuchukia ndugu yetu ni kama kufanya dhambi. Hata sasa tunafanya dhambi, lakini kuanzia sasa kwenda mbele tuwe waokotu ambao tumeokoka katika jina la Yesu. Amen. Sasa kama tulikuwa tunachukia wenzetu, tuende tuwasalimie. Kama ulikuwa unanichukia, uje unisalimie. Vile ambavyo niliwasalimia mlikuwa mnanichukia, hebu sasa nione kama mnanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivi sasa huu upendo ndio upendo nasi tunafaa kupeleka pale kwa wengine. Tusije tukasema kwamba huyu ni ndugu yangu, anasongeza urubago rwangu, sasa sitaki mpende. Maana nataka nikwambie, ukifa na ile chuki ndani yako, uzima wa milele hautaona. Umekana uzima wa milele. Nataka niwaambie wana wa Mungu, kobwatinda muno muntu taringa nero batachigo konyeka ayegwakwa oburuti bwigoro tokobora. Yohana yiri tangani 3:15. Oburuti bwigoro aye murare na bwo igongo tabia bana banyashaye. Wewe kama unataka pia nasi tukuje kama vile tumekuja kwa ndugu yetu, kama unataka nasi tukupenda vile ambavyo ndugu yetu ameonyeshwa upendo, kila mmoja awe na upendo. Najua kwamba watu wa Ngoraro huyu hawa watu wangekuwa wanaonyesha upendo, hamngekuja hapa, si ndio? Lakini kwa sababu ya upendo mmeweza kufika hapa. Hiki kijiji, kama hawa watu wangekuwa wanaonyesha upendo, hamngekuja hapa kulia pamoja na wao, lakini mmekuja kwa sababu ya upendo. Sasa sikiliza, chuki inafanya nini kwa maisha ya mtu? Yohana wa kwanza 3:15 inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Naje mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele kaa ndani yake. Au kikaa ndani yake. Nataka niwaambie, wewe kama unachukia mwenzako, wewe ni muuaji. Haleluya. Amen. Nande makote baamina mukumeti bona. Kama unachukia ndugu yako, hakika wewe ni muuaji. Na Biblia inasema uzima wa milele haupo ndani yake. Haupo ndani yake. Asante sana. Nataka nimalize nikisema hivi, wana wa Mungu, tumekuja hapa kumlilia ndugu yetu. Lakini kuna hata vijana ambao hata wakisikia kwamba okoka, tubu dhambi zako ili uweze kuenda kwake Mwenyezi Mungu, inakuwa ni vigumu sana. Lakini sasa sikiliza, Biblia inasemaje? Zaburi 90 fungu lake la 12. Zaburi 90 fungu lake la 12. Hata mimi nilipokuwa nakuwa, unajua nilikuwa nadhani kwamba wazee wa kongwe ndio wanakufa, watu wakubwa ndio wanakufa. Hata mimi nikaona kama mzee wewe kama mimi sijamea hizi ndevu mapengo, kama sijamea hizi ndevu nyeupe, yani hizi nywele nyeupe kwa kichwa, hapo kukufa kwangu kuko mbali kidogo. Sasa mimi hata pale nyumbani kwetu Nikeroka Nyaribari, nilipokuwa nasikia kwamba watu wanapiga nduru, nilikuwa kwenda nara aligiriri ulioromo gotupie kenyuru yetu. Ulioromo gotupi na ngorate gotogochi. Ilinde na yune. Nero nokwa. Lakini akaigo kwa maya koigunga mumuronde ngorundi arenge pigipigi mabuka abuo. Igari acha kurumayaga yeta. Buna jali nere ya bete Keroka alia angena general nyagitari ali mwa yigwet nga jali elikere ko banga nanche no onte nene nyagitari nere tu areta Keroka ali ekare koru kuchasirita nga nanche no onte nene kabisa na tambukire kaiga rende
na chire gochie the other side ya general keroka general igari kamanya kubutuka chipuriki kuruguru amane nkamanya korenjire gusiania abantu paka nanje nkamanya gotaba mane pipo nonya ndinate ni nagaria angana nje muro changa ngo bakwanira ndega wana igubuna Zaburi 90 fungu lake la 12 inasema Biblia inasema basi wote ambao mnasikiliza sasa, sikiliza vile Biblia inasema. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Tujipatie moyo wa hekima. Nataka niwaambie wana wa Mungu kwamba Mungu tunazidi kumwomba Mungu ili atusaidie kutufunza vile ambavyo tutaweza kujua kuhesabu siku zetu za kuishi. Maana haya maisha ambayo tunaishi obugima obotomenyete nigoboro bwenge yani tutamanya bona bogo kemambi igokero yamanya gusabanya shaye ilindanya ariko bakagutworokia enjera nayo tutokunya ariko batokomenya senseye tunya ariko batokomenya buna abantu bari nabo ngaini ya senseye tunya ariko batokomenya buna abantu bamusemerio monene tujue kwamba tunaishi kama watu ambao wamepata tumaini katika ndani ya Kristo. Na nataka niwaambie vijana nikimaliza, kama unajua wazazi, hata hawa vijana wakifika miaka 30 hivi, kama kijana hajakwambia kwamba kuna msichana mahali ambaye nimeona mahali ama mfulana ambaye nimeona mahali, aba ibo liganda imo kimoise konde kurwase mukikurugonya mwarorire buya moretere yomugwe aba ibo na Biblia ko teba iko tari nchenko teba Biblia ko teba nsomere kitabu kia Yeremia 29 kifungo gia 6. Yeremia 29 fungu lake la 6. Biblia inasema kwamba kakyonya koroche nganaro, yani bono kunyoma kwambere irako. Utakwenda ni mukiri ibangara linde kurwari lindete. Lindetere to shige saku. Biblia batabanga ro shige saku momente ke kulinde timoge kei. Na Biblia batasoma ndio wasikie. Yeremia 29 fungu lake la 6. Yeremia 29 aya yake ya 6 inasema oeni wake mkazae wana na binti kawaozeni wake wana wenu mkawaoze waume binti zenu wazae wana na binti wakaongezeke huko wala musipungue. Someke gusi na kikira beke bya bantabaneke gusi. Someke gusi kukebeke bya. Mutagon somereke gusi kinki bana mogonkonera yo yake. Egotebaiga. Tigetebe. Monyoma bakungu. Babayiborere abana. Abamurana abaiseke. Nyomeri abamurabaina bakungu. Igwa. Na kimogwe teba. Nyomeri abamurabaina bakungu. Na baiseke bayino mubasokie. Na baiseke bayino makoreki mubasoki. Erinde bayibora abana. Abamurana abaiseke. Momente kane. Mubuche. Awo. Wose omubaro ino to baisagokea. Oko eke miaka 25 emo eteme ikarakari kare tema wana banyasaye ndatemba tabinga nyasaye toreri bagari abane nento abatorega tonareko batokomanya nzira togotara enchire yorondonke asoko motabye monene ingoma nambye monene asobugima bwatoire egento ndatemba tabya abana banyasaye oyo minto Vincent taringa kwa oyo minto Vincent niga tumogete aganye togocha kwa monene elia kabere kero tarumbeta ya mwari ocha kobuga tomera naye mare igoro komuroto itomena igoro asamare tarumbeta ya Bwana itakapoliamala milele kapopambazuka na owa haki watakapokusanyika majina yaitwa Polo today majina
yaitwa Polo majina, yaitwa Polo niweko majina, yaitwa Polo majina, yaitwa Polo niweko. Nyasaba sasane asilitera Kristo iro mutuli itu. Okay, thank you. Mchungaji Dan, utaweza kuja. Ngabona mweka ranstanga ndera korandi. Haya. Mchungaji Dan atashikilia usukani kutoka pale katika kutupeleka katika matoleo ya rambi rambi. Asanteni sana mchungaji. Mungu akubariki kwa neno ambalo litatusaidia sisi sote katika safari hii ambapo tunaendelea kuishi. Kwa wakati huu ningependa kukusanya erongoli ambayo itasaidia familia, na kwa wale ambao mnasoma hadithi ya Ayubu. Ayubu alipopoteza familia yake, watoto wake, kila kitu ambacho alikuwa nacho, alibaki na nani? Na mke na yeye. Kwa hivyo katika kitabu cha Ayubu 2, Ayubu 2:11 hadi 13 inasema namna gani? Ndiposa nikusanye hilo ngoli. 2:11 hadi 13 inasema namna gani? Basi ikawa marafiki wa nani? Wa Vincent na familia yao yote, familia ya Murang'a. Habari ya mabaya hayo. Walipopata, sisi sote tumepata habari ya kwamba Murang'a amepoteza nani? Yaliyowafikia. Amepoteza nani? Mtoto wake. Nataka waachie hapo. Inasema hiyo pale ambapo tumeipata, tumekuja kuhusunika na nani? Na nani? Na Murang'a. Kwa sababu tumekuja kuhusunika na Murang'a, ndio maana tunaambiwa ya kwamba walikuja kuhusunika, wengine wakaleta erongoli, bakaleta byogo byokora gekeke byokoreta gosire family ya Ayubu. Na intuli tukoria rero tumekuja hapa kuomboleza na familia. Tutatoka hapa tuache familia wakifanya nini? Wakapaki vile walivyo. Lakini ujue walitumia gharama hospitali, wageni wanaendelea kukuja, tuachie erongoli. Ndiposa nikimaliza kuleta erongoli, kuna wale ambao wametumwa na wao nitawaleta. Pia nimepakiza mzee mmoja ambaye atafanya nini? Atazungumza. Kwa hivyo mzee Okong, just otukwa nelingana elimo ndensangirira erongoli. Igo erongoli ndete gochakira eke gutweke. Ndete gochakira limoino. Nikitoka ile side nikucha hapa. Nikitoka hapa nikucha hapa. Tukucha hapa tumalizie hapa. Abantu bomwana itumbu ya muri mwenzi. Igo na alikorera iga. Mwana uyu noyo wanurara. Nina wasiye na nyitigeru ase nkayite family. Nagiye kogera ngukwana. Itanga ningiraneri abantu bangarura ngambu yamune tabwatikerengo. Asa yamwakore mwabwatanira amona intunka. Nyonyanka tuare kurwane segi. Enke yenende u. Teri no rute bwati bibwato. Mwarerira amona intwe.
nande kumura agende oyo igoro tako bairania mpaka baikio kera twasangira mayamo nainu Nyasaye numuya otumira ni twensi aseri tukeri nebirebi inchego nare koirane riga igontenenerete inkaiga esa publication ye Masisi Goma aseke chichi kegia kengo taguara ekoro kumosobeti aba bamosobeti abe family ya Mwamigere nintware ringane elimo ndakwane na nainu oetere kibo ky'omwana oyo Okengo Omuranga ekiagera nonkora mukigo kyase muremba tebi nje ntigere ko ruonte banga dina abatebe dirinde na richa nateba na abatebe okonyora richi bukoru aya nari gochikokorera esa burokese ni mwacha ne ya Masisi Goma aso mugambi okuru kugwarita ungaki ono rende mogende buyabaga ni besa burokese ni yeye na mwache gechicheke ntumeru gentambe yaya iganga nkorerande timbwati mwerekeo ndaruberi moche monto kingo mugaka natene na bunonde oroberi matanga tabuati koroberi nkwanangiya nchego nareranga ba minto moto saberani Bemono. abarandi barandi abangina bangarora babeka cyanga kimonyinga beminira asengecho yobuya bwa Muranga amenyire nabwo babaretira kimoko genda buya Bemono umugaka huyo ndiye mzee wa hii familia, ningemwacha nje ningekoza sana. Kwa hivyo ni wakati wa kuleta erongori. Nilisema ya kwamba tutaanzia hii side. Mlisema hii kwaya inaitwa namna gani? Umoja self group. Tunaanzia hapa. Bia mwana asibali mmoja ndeta gocha. Oh, namba ya M-Pesa. Namba ya M-Pesa ninaambiwa hapa mnipe. Namba ya M-Pesa. Namba ya M-Pesa. Asante sana. Namba ya M-Pesa. Namba ya M-Pesa. Utasoma kutoka hapo. Namba ya M-Pesa. Tunapoendelea kungocha namba ya M-Pesa, bali mutumire nabo mugo na bochekero na akore go sangeli. Asante sana. Asante. Utasoma kutoka hapo. Namba ya M-Pesa ni 07 0726 85 08 74 07 26 85 08 74 inaleta china Douglas. Asante sana. Douglas. Douglas. Itent. Wale unirudie tena 07 26 85 08 74. Asanteni sana, tuko kwa hii tent tafadhali. Asanteni sana kwa wale ambao wanaendelea kuleta erongoli. Haya, tuko kwa hii tent.
etora setentieye tuko hapa na omokoreta gocha narore mwachakire gosalia omosangererekano mbuya tuganye amasaba y'omoerio umocha self group ni nokorra mwachakire gosalia omosangererekano. Asante bali mutumire moche gocha bosia. Kuna wale ambao mumetuma bali mutumire. Asante balia mutumire. Nisaidie Mike. Balia mutumire. Kibagenda takurero ngori tigatoigwa aba batumirwe biamono. Kitogenda takurero ngori tigatoigwe abatumirwe batoretere lambirambi mbuyo igunga ki erongori ya tumugo chaya ika tochi wake siminga takore ikege tegwe kaneti. Yes na inche iga nate nenire igonto mire na bantu babere omotangani gakoro kwa MCA ya itoga iga Masiga East igante binga igare ngumbu aria soko ena na jipasari onte byanga na tutumira endagera gaiga na ndonte biga nga chisiringi chiruvusano onte bichiri busato nge Murang'a eribwe ya mombeke iga sesani neribwe yemo egenda ali asama juma echine chisiringi chiruvusano chira sesimi ya neime oyo kabere noyo minto gaiga Senator Janet Ongera. Senator Janet Ongera no muntu bwe familia na tokonya sana samangana ya goikera iga nere ni ganga chisiringi chiribu ibere mnge amachuma nabona ikeire igo biamono mokonyora Senator Janet Ongera na ande nare getia sekero kyobo women igotunya ko musabiranga ekeroge gikigi atigirubosa anyare gakore kege tunyare toko mwamagoro omo MCA Maiko Mutume nere biamono moko munyara motenga biamono ekiagera egetoro kya gakore kege yaikira bali banyu urochi pasali muche mwenda kyobegi mambia bali mwanyu urochi pasali ku ingumbu alia muche mwenda kyobegi mambia asa okore kege igo narore twakore irega nara uri wakire family ngambia mono ore korwa thanks uchase family tumanya gusabere family togende wacha nichukue hii fursa kushukuru wale wengine wametusaidia hata familia tumepata usaidizi kwa wenzetu kutoka bande ya Ngalalo, bande hii ya hapa Kisii nyumbani. I think wale munaenda baada mjaona familia ya Mulang'a na sijui kama mkienda huko mtajua familia ya Mulang'a ni nani. Mungeturiza tu kidogo ndio mjue Mulang'a ni nani na akona familia gani. Asante. Jofea Hospital alisaidia na has ile ilitupembea mwenzetu kutoka huko Kisii kuja hapa. Tunashukuru sana kwa mchango yako kwa kusaidia hii familia vile ulitusaidia. Beka Oven alitusaidia na pickup ile ilitusafirisha. Kuna mzigo ilikuwa pande ile na pande hii ilikimbia sana. Asante sana kwa msaada wako. Kuna yule mwenzetu alisaidia kutengeneza WhatsApp ya kutafuta pesa. Tulikuwa na bili ambayo ilikuwa inatusumbua. Asante sana Mr. Chairman Joshua Jomo, ulitusaidia sana. Tunashukuru kwa familia kutoka kwa hii familia. Nichukue hii fursa tena kushukuru Dennis Nyakwama Chairman ambaye naye alisaidia hii familia kufikisha hii mzigo mahali imefika. Asante sana kwa mchango yako kwa hii familia. Hii grupu inaonekana ilikuwa na nguo ingine hapa inaitwa Umoja ni Nguvu.
imeshikilia mwenzetu mahali alikuwa anaishi huko Nyanguzu, huko Ngalalo. Wamekaa na yeye kutoka ile siku alipata msiba mpaka unaona wamesindikiza mtoto yake, wanahakikisha kweli imefika mwisho. Asante sana kwa hii familia, kwa hii grupu inaitwa Umoja ni Nguvu. Kuna wenzetu na wao walikuwa wanafanya kazi na bodaboda pande ile. Nasema asante sana. Asante sana kwa mchango yenu, asante sana kwa kusaidia, asante sana kwa support yenu vile mmetusaidia. Komiti ya Abuga na wewe tunakushukuru sana kwa ile mchango, kwa ile support yako na wenzako. Pia ninachukua hii fursa kurudishia wenzetu na wao pia ni Janet Ongela ambaye tulikuwa na yeye hapa jana kutoka hii wakati tulipata hii msiba. Tulikuwa na yeye mpaka leo, unasikia na yeye tena amechukua mchango yake leo. Michael Mutume na yeye alitupatia mchango yake, tunashukuru sana. Mahali yako mwambie watu wa familia ya Ongondi na familia ya Migele tumeshukuru sana. Na sibling ya MCA Espon Masese, not Masese, na wewe tunashukuru sana. Bila kusahau familia ya Mwamigele. Familia ya Mwamigele nachukua hii fursa kuwashukuru sana. Mahali muko gila mmefanya kazi ya nguvu. Asante sana, tuendelee kukaa pamoja na mna hiyo. Na wageni wetu wote mahali mmetoka na mahali mkirudi, kurudi salama. Mungu awasaidie. Asante sana. Sasa hii mic narudisha kwa mwenzetu Dan amalize. Aya, familia kuja mbele. Familia kuja mbele. Pastor kuja tuombe familia. Familia kuja mbele tafadhali. Familia kuja mbele. Kwa wakati huu ni wakati wa kuombea familia. Baada ya kuombea familia tutaichukua pale kwa nyumba. Kwa hivyo familia tafadhali. Familia jivosyo. Wapi ndugu na dada wa marehemu? Ndugu na dada wa marehemu wameenda wapi? Tafadhali tunawahitaji kuwaona hapa mbele. Nataka kupeana kipaza sauti kwa pastor aweze kutuombea. Baada ya kutuombea, familia mmoja tu ataintroduce familia. Baadaye tuende uko chini kwa kaburi. Pastor. Asante sana. Hebu na tuamini ili tuweze kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uhai ambayo umetujalia kama watoto wako. Siku ya leo tumekuja hapa kwa niaba ya ndugu yetu Vincent ambaye amekwisha kutangulia kuaga. Tunaomba kwamba Mungu uweze kuturundia nyoyo zetu na tuweze kutembea, kwa sababu umeweza kuwa kiongozi mwema katika maisha yetu. Hao wazazi, ndugu, dada ambao wamekuja hapa, najua kwamba kwa sasa wamejawa na zimanzi kubwa katika nyoyo zao. Lakini tunajua kwamba tukikulilia na tukuite kama mfariji wetu mkuu, faraja ya pekee ibaki katika nyumba ya boma ya ndugu ya baba yetu Thomas. Mungu uweze kusaidia hawa watoto, uweze kusaidia hawa wazazi, na kila hitaji ambalo sasa wamekuwa wakikuomba kupitia kwa haya ambayo yametokea katika nyumba, sasa uweze kuwajibu maradufu vile ambavyo utaona vema. Uweze kuwalindia afya zao, uweze kuwatunza katika imani yako, na zaidi ya yote ututayarishe kila mmoja aliyefika hapa ili
nasi tuweze kunadhivisha njia zetu na tuweze kuzifanya ziwe safi na kukungoja kurejea kwako. Majina yetu yaandaliwe katika kile kitabu cha uzima na majina yetu yasikose pale, na ndio maana tumeomba kupitia kwa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asante, tutapea wa familia afanye introduction. Na wasalimu wote, mjambo. Ningependa kuchukua huu wakati kuwashukuru wote ambao mliweza kufika hapa. Bila kupoteza wakati, wacha ni introduce familia. Ndiposa tuende pale chini. Huyu wa kwanza ni babangu, anaitwa Thomas Moranga. Akifuatiwa na mama yangu Florence Mwango. Anayemfuata ni ndugu yangu mkubwa ambaye ni Geoffrey Moranga. Anayefuata Geoffrey ni mpendo wangu ambaye anaitwa Mildred Mokeira. Anayefuata ni Edna ambaye ni bibi ya ndugu yangu mkubwa. Alafu wa mwisho ni dada yetu mdogo anaitwa Faith. Nadhani ni hayo tu. Asanteni sana. Sasa tutawasenda huko chini ndiposa mengine yafuate. Pastor, tutaenda huko chini ndiposa mengine yafuate. Siku yetu ya kulala mauti, je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye nia za maisha yetu ya Ukristo nayo kesho tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu duniani hatudumu. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu. Tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza. Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili.
tusifanye mizaha. Maisha yetu ya Ukristo tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingine, sote tufahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mizaha. Maisha yetu ya Ukristo tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingine, sote tufahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mizaha. Maisha yetu ya Ukristo tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingine, sote tufahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mizaha. Maisha yetu ya Ukristo tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kufiriwa peke yawezi, wanatamani jua litue, tahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Tahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Tahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia,
wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana. Ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Kwa heri tumerane, tore ndogo semeria, maema mbieye montororane, mbiengi ya Yesu kagocha, kwa heri tumerane. Aliye hai anakuja upesi sana, kile jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kile jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka.
wote na waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Ore nogo semeria, maema mbieye montororane, emambiengi ya Yesu kagocha, kwa heri tumerane. Tore nogo semeria, maema mbieye montororane, emambiengi ya Yesu kagocha, kwa heri tumerane. Tore nogo semeria, maema mbieye montororane, emambiengi ya Yesu kagocha, kwa heri tumerane. Aliye hai anakuja upesi sana, kile jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kile jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya.
wapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwaje, limeandikwaje, jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje. Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Mwokozi yatosha, kwani umeahidi zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe, ilivyo theluji. Limeandikwaje, jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje. Mji mzuri sana wa majumba makuu, walipo malaika, mji bila hofu, wakaapo waliona mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko, limeandikwaje, jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje, limeandikwaje, jina langu huko kitabuni mbinguni, limeandikwaje.
vingine, kwani umenipa raha na amani Bwana. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Jua hukaribu kuliko dunia, kukumbuka ni tamu kupita kuimba. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Wanifurahisha na nitafurahi pasipo upendo wako, naona huzuni. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Itakuwaje Mwokozi kukaa na wewe, ikiwa ulimwenguni tuna furaha hii. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu utakasa. Chire ase ense yegagira lituko nigotokorera mono, omonene nigotoko gosaba totinye amariga. Amakweri abuchire ase ense yegagira lituko nigotokorera mono, omonene nigotoko gosaba totinye amariga. Tobe nogo sembere wana ekero yesarache bareba kote babakiwe. Itukero amakweri nabuwe, tamenye goro
asama kwera tala tobe no basemeria bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nawe tamenye garo asama kwera tabe abamito abomategero n'abamino bamboye samwachare abatinya mariga natogende amonere asomo chomu ya asama kweri ataberinde abamito abomategero n'abamino bamboye samwachare abatinya mariga natogende amonere asomo chomu ya asama kweri ataberinde tobe no basembere bona ekero yesarache bare bakote asama kwera tala tobe no basemeria bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nawe tamenye barokiwe itukero ama kweri nawe tamenye baro asama kwera tala tobe no basemeria bona ekero yesarache bare bakote mabakiwe ekero yesarache bare bakote mabakiwe itukero ama kweri nawe tamenye baro asama kwera tabe Sigo ikatokwe obugima bwetu nigo bure owenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire korende etera ase ogopa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawate kobuwa ase tore sigo ikatokwe obugima bwetu nigo bure owenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire korende etera ase ogopa kwa Yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tawate kobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tomate ogosemeria emambia yokobo kibono cherekero torarorane n'abanjwa baito maria bararete ase chindera toirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tomate ogosemeria emambia yokobo kibono cherekero torarorane n'abanjwa baito maria bararete ase chindera toirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde Chando yenseye, toye tige enseye, ekiagera mangana eritangani, aikire ueta he. Nonya tokorera, tiga torere tobate, ogo semeria, emambia yokobo kibono cherekero torarora nena banchwa waito, maria bararete ase chindera, toirwe ase ense engia, asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobate, ogo semeria, emambia yokobo
kiwango cherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kiwango cherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobo kiwango cherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engia asa makweri obororo no kweumia bitabe orinde. Amakweria yana maganga, amakweria yana maro. Aira bancho baito chenjera ao nonya para basiria matma abande basira barase chinyumba chao abande bakwera sama boko ya banyaktari ikechanigwa na makweria ya geresarache nasiwe ikechanigwa na makweria ya geresarache nasiriwe remereria abamito ikechanigwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria mozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remereria abamito ikechanigwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria mozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe tigaire tore moyo tiga toro se chinchera cheito na torare somonene tu koro kawa ke watoba ke na oh gakiaba mino abatwa tigaire tore moyo tiga toro se chinchera cheito na torare somonene tu koro kawa ke watoba ke na bacheru remereria abamito itachaniwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria mozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remereria abamito itachaniwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria mozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remereria abamito itachaniwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria mozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remereria abamito itachaniwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria mozi barareta se yeso pamoke tawe mebere yogo takwa amakwere ya tuchanire abuwe remereria abamito itachaniwa ase oyorarire emambeyo kuboke wangu chere mwangu ina waria mozi barareta se yeso pamoke